Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tupungiane mkono popote unapoona, unaposikia sauti hii. Karibuni sana Jumapili ya leo ya kusanyiko ambayo Mungu wa mama mwanzilishi ametulinda, amekulinda mimi na wewe, akatuwezesha kusanyika tena mbele za mtumishi wa Mungu kaweze kusikia neno ambalo tayari limeandaliwa. Ningekusihi ukaweze kujiunga pamoja nasi tunapoenda kumtukuza Mungu. Popote ulipo, ningekusihi ufunge macho yako tukaweze kumwomba Mungu. Asante Mungu mwanzilishi, Mungu aliye hai, tunatukuza jina lako asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ulinzi ambao umetupatia. Umekuwa pamoja nasi mwezi mzima, umetulinda kote kule ambako tumekuwa Bwana, na umetuleta mbele zako siku ya leo tukaweze kusikia neno lako Bwana. Tunakusihi Mungu mwanzilishi, Bwana kawe pamoja nasi, kafungue masikio yetu Bwana, asimamapo mtumishi wako Bwana, tukaweze kulipokea neno lako ambalo umeliandaa kwa ajili ya mioyo yetu Bwana Yesu. Mungu mwanzilishi, tunakushukuru kwa pumzi ya uhai. Tunasema asante kutuamsha salama Bwana. Tuwatenda dhambi sisi hatustahili chochote mbele zako Bwana. Na ndio maana Mungu mwanzilishi, umetupa nafasi hii ya kukusanyika siku ya leo Bwana, ili ukaweze kunena nasi Bwana, ili tukaweze kukutana nawe Mungu mwanzilishi, tukaweze kunyosha mapito yetu Bwana Yesu. Mfalme wa amani, tunasema asante Mwokozi mwema Bwana. Ni wengi Bwana ambao wametamani nafasi kama hii na hawakuweza kuipata, lakini Mungu mwanzilishi, umetupa nafasi hii Bwana. Mfalme wa amani, hatuichukuli hivi hivi Bwana. Tunashukuru Mungu mwanzilishi kwa wema wako Bwana. Tunawaombea hata wale ambao wako njiani, wale ambao wako barabarani sasa hivi kuelekea mahali hapa Bwana, kaweze kuwalinda Bwana, kaweze kuwalinda Mungu mwanzilishi, kawafikishe kwa amani Bwana Yesu, ili tukaweze kujumuika nao mahali hapa siku ya leo Bwana. Na hata wale watazamaji wetu pale mtandaoni Bwana, walio kwenye YouTube, Facebook, popote pale kwenye platform zetu zile za social media Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana Yesu. Mfalme wa amani, Mwokozi, wanapoungana nasi Bwana Yesu. Bwana Yesu, kawatawale mwana wa Mungu Bwana Yesu, kawafungue mioyo yao pale walipofungwa Mungu mwanzilishi Bwana. Tunashukuru, tunainua jina lako takatifu Mwokozi. Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe Bwana, peke yako umeinuliwa juu, peke yako umeinuliwa juu Bwana Yesu. Pokea sifa na utukufu. Tunasema asante Mungu mwanzilishi. Ningekusihi popote ulipo kaweze kumwambia Bwana asante. Mwambie Mungu mwanzilishi asante kwa nafasi ambayo amekupatia. Mwambie Mungu mwanzilishi asante Bwana Yesu kwa uzima. Mwambie Mungu mwanzilishi asante kwa kukupa, kwa kukulinda. Amekulinda barabarani, amekuepusha na mengi. Barabara ile umeivuka si kwa uwezo wako, gari lile ambalo umelipanda ukafika mahali hapa si kwa uwezo wako, ni mengi ambayo amekuepusha nayo. Popote ulipo, na kusii inamisha kichwa chako chini ukaweze kumwambia Mungu mwanzilishi asante. Asante Bwana Yesu kwa uzima, asante kwa ulinzi, asante kutuleta pamoja. Asante Mungu mwanzilishi kwa nafasi hii ambayo umetupatia Bwana. Mfalme wa amani, Mungu mwanzilishi, tunamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako Bwana, anapoenda kusimama kunena na mioyo yetu. Mungu mwanzilishi, wacha Mungu mwanzilishi Bwana kampe ujasiri wa kunena Bwana Yesu, anene kama vile hajawahi kunena Bwana Yesu. Mfalme wa tunasema asante Mungu wa mazilishi, hata kwaya hii inaposimama mbele zako Mungu wa mazilishi, kukutukuza na kuliinua jina lako takatifu. Tunaomba Mungu wa mazilishi ukaweze kutujaza na roho wako Bwana Yesu. Nyimbo hizi tutakazoenda kuimba Bwana, wacha zikabariki mioyo ya watu wako Bwana Yesu. Mfalme wa amani, tunakutukuza, tunainua jina lako takatifu. Tunasema asante kwa nafasi hii Bwana Yesu. Mungu mwanzilishi, tutangulie mbele Bwana, tuongoze kwa kila jambo. Tunashukuru na kutukuza, tunasema asante Mungu mwanzilishi. Pokea jina, pokea sifa na utukufu. Asante Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. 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 Ndugu zangu wapendwa. My dear brethren. Leo ni siku ya Jumapili. Today is a Sunday. Jumapili ya umoja. A Sunday of gathering together. Mungu ametujalia. God has enabled us. Mungu ametuwezesha. God has brought us. Kuondoa kikwazo. To take all hindrances away. Au vizuizi. All hindrances. Vinge kukufanya usifike mahali hapa. That would have made you not come here today. Mungu akaondoa vizuizi hivyo. God took away all the hindrances. Akakuwezesha. And he enabled you. Bwana si kwamba ulikuja kwa nguvu zako. And it's not like you came with your own strength. Mungu alituwezesha. God enabled you. Ametulinda. And secured you. Kila mtu alitoka kwake nyumbani. Everyone came from their home. Akafika kanisani hapa. And came to church. Kwa ulinzi utoka kwa Mungu wa. By the guarding from the God of our founder. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wageni wote. All visitors. Karibuni. Welcome so much. Mjisikie mko kwenu nyumbani hapa. And feel at home. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mmekuja kwa umoja. You have come to the unity. Na hili ni agizo la Mungu. And this is the command of God. Alisema. He said. Wala msiache kusanyika pamoja. You should stop not gathering together. Na kushirikiana. And have a communion. Kwa sababu sadaka kama hizo. Because such alms. Ndizo zipendezazo Mungu. Is what pleases God. Hii ni sadaka yenye kupendeza Mungu. This is an offering that pleases God. Kusanyika pamoja. Gathering together. Ni sadaka. It's an offering. Yenye kupendeza Mungu. That pleases God. Na Mungu ametayarisha neno. And God has prepared a word. Ndani ya mtumishi wake. In the servant of God. Liko tayari. It's ready. Inatungojea sisi. Waiting for us. Wenye kusikiliza. Who are listeners. Yale mahitaji yako yote yale. All your needs. Unao yahitaji. That you need. Yako ndani ya neno. Are in the word. Kwa hivyo uwe na njaa. Therefore have the hunger. Na kule kusikiliza. And listening. Usikie. Listen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukitoka hapa. Once you're out of here. Utatoka kama ulivyokuja. You'll not come as you came. Yaweza kuwa hii ni siku yako. It can be your day. Mungu amekujalia. That God has enabled you. Uje usikie. To come and hear. Neno ambalo limekusumbua kwa miaka. The word that has disturbed you for a very long time. Na leo linakuja kufunuliwa. And it's coming to be opened up to you. Kwa ajili yako. For you. Maana umegaramika. Because he bear the cost. Ukasema. And you say. Sitabaki nyumbani. I'll not stay back at home. Naenda kwa umoja. I am going to the unity. Nikakusanyike pamoja. So that you gather na together. Na Mungu naye. And God. Ametayarisha neno. Has prepared a word. Kumfaa kila mtu hapa. That is beneficial to each and every one of you. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio maana mtumishi wa Mungu. That's why the servant of God. Anaposimama. When he stands. Yeye hupewa kunena kila maneno. He's given to speak every word. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa anapoongea. So when he speaks. It's not he who is speaking. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu God ameweka hilo neno ndani yake. Has put that word in him. Sikiliza. Listen. Uchukue. And take. Kilicho chako. What is yours. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Uchukue kilicho chako. Take what's yours. Si cha mtu mwingine. Not somebody else's. Usisikie kwa ajili ya mtu mwingine. Don't listen on behalf of the other. Habari hii. Sikia. Listen. Kwa ajili yako wewe. On your own behalf. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo tumekuja pamoja. Therefore we've been brought together. Mtumishi wa Mungu yuko tayari. The servant of God is ready. Yuko katikati yetu. He is amidst us. Na sisi nasi tuko tayari. And we also ready. Kusikiliza. To listen. Mungu atujalie. God enables us. Kuwa pamoja naye. To be together with him. Tupe masikio yetu. And give him all our ears. Akili zetu. All our minds. Nia zetu. Our understanding. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana neno alilonalo. Because the word that he's got. Ni kwa ajili yetu sisi. Is for us. Tusikie. To listen. Tupate kufaika. So that we benefit. Tupone. We get healed. Tubarikiwe. We are blessed. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo nashukuru sana. Therefore I thank you. Kwa nyote mliofika hapa. For all who came here. Hivyo mimi sitaki kumpotezea wakati. That's why I don't want to waste time. Mtumishi wa Mungu. The servant of God. Maana yeye. Because he. Ndiye amekusanyiwa hawa watu wote. Is the one who has brought us here. Anene nao. To speak to them. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naomba tuinamishe vichwa vyetu. I beseech you to bow down. Ili tumpe nafasi mapema. So that we give him the chance. Aweze kunena na sisi. To speak to us. Baba ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi. Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazombo Riba. Ninakushukuru kwa asubuhi ya leo. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeweka ndani ya mtumishi wako. Nami naamini ujumbe huu wa Bwana ni kwa manufaa yetu
na ni kwa wokovu wetu mchana wa leo. Baba, asante kwa kutujalia Bwana ule usikizi ule umwema. Naamini Mungu wa mwatilishi umetujalia Bwana, utakupa Bwana kule kusikia, utatupa Bwana kule kupokea, utatupa Bwana kule kutunza Mwokozi, hilo neno la uzima ambalo mchana wa leo waenda kulinena Bwana ndani ya mtumishi wako. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo. Therefore be settled wherever you are. Neno la Mungu. The word of God. Laja pale pale. Is coming to you wherever you are. Natembelea kila mtu. And walks around. Pokea. Receive. Kilicho chako. Whatever is yours. Utatoka hapa. And you'll get out from here. Si vile ulivyokuja. Not the way you came. Karibu mtumishi wa Mungu. Welcome the servant of God. Unene nasi. And speak to us. Mungu amekusanyikishia watu. God has brought people now to speak to them. Kadri Mungu atakapokujalia. According to how God will enable. Karibu sana. Welcome so much. Karibu sana. Welcome. Amen. Amen. Na wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu. Amen. Je, mna amani? Do you have peace? Ni watu wa ajabu. You're amazing people. Niliopendwa na Bwana Yesu. That are loved by the Lord Jesus. Amen. Amen. Watu wa ajabu. Amazing people. Mliopendwa na Mungu. Wow. Who are loved by the God of our founder. Mwanzilishi. Of our founder. Kwa kumtoa Yesu mwana wa pekee. For giving his only begotten son. Kuja chini ya jua. To come under the sun. Kukuokoa, kuniokoa. To save you and I. Ni upendo wa namna gani? It's great love. Amen. Amen. Kwa hivyo, therefore, ikiwa tulipendwa hivyo, if we have been loved, basi tufurahi. Then we should be joyful. Tufurahi. We should be happy. Ikiwa tulipendwa hivyo na Mungu Baba, if you are loved by the God, basi tufurahi. Then we should be happy. Uwe na shangwe. And be joyful. Uwe na amani moyoni mwako. And have peace in your heart. Kwamba kusudi la Mungu ni jema kwako na kwangu na kwa kila mmoja. That God's aim is good for us all. Hallelujah. Hallelujah. Kitu cha kwanza, the first thing, unapomwendea Mungu ni furaha. When you go to God, you shall be happy. Hujashiba, umeshiba. You're satiated or not? Hujapata unachokitafuta lakini una furaha. You've not got what you want but you're happy. Furaha tu. Happiness. Amen. Amen. Ndio utaona hata mwana nyumbani. That's why you'll see even a lad at home. Furaha tu baba, daddy. That's the happiness of the daddy. Nenda huko. Going here. Niletee tamu. That you bring something for me. Anaongea huko akicheza kabisa. And speaking while dancing all the same. Nenda Mombasa. When you're going to Mombasa. Niletee tamu. Bring for me something. Aongee huko analia. He doesn't talk when they are crying. Tamu. Something si good. Utaniletea. When, if you bring for me, yes. Si utaleta. Are you not going to bring it? Ndio. Yes. Sasa ile furaha ya mwana. So that happiness of the lad. Inamtia deni baba. Is what indebts the father. Utaona hasahau. You'll see them not being forgetful. Mana hakuongea huko analia. Because they didn't talk while crying. Ongea huko analia. Tatamu. They were talking while very happy. Hey. You're going to bring it, yeah? Sutaleta. You're going to bring it. Hata huko nyuma akishinda anacheza na wenzake. Even at the back while they're playing with the others. Daddy ataleta tamu. Daddy will bring something good for me. Nyima boli lako jioni. Kuninyima boli. You refused with the ball. Nanyima mpira wako kucheza nao. You refused me to play with your ball. So, hatua ya kwanza ya kumwendea Mungu. So the first step to go to God. Ni furaha. Is joy. Na furaha inaanza tangu tunaimbia Mungu. And the joy. The joy begins when you are singing that there is power. Nimewaangalia. I have looked at them. Amen. Amen. Naimba Mungu ana furaha.
You're seeing well, so happy. Uwazi shida zako ambazo jaondoko na furahi, mungofu. You're not thinking about your problems, you're just being happy. Chona pigwa picha, hata kama una raha. As the photo has been taken. Yule mnyo kupiga picha, anasema, sema, S. So the photo man says, at least your teeth are seen out. S. The S letter. Ile S. The S. Ano baba. Amen. Amen. Furaha. Happiness. Mekuja kwa Mungu wetu wa mwanzilishi. You've come to our God of our founder. Mungu mkuu. Our great God. Kama kuna jambo gumu, furaha. Even though there is something bad, just be happy. Hallelujah. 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 Mungu wetu. Furaha. Happiness. Kwevo, tunamshukuru Mungu wetu. Therefore we thank our God. Mungu wa mwanzilisha wabariki sana, sana, sana. May the God of our founder bless you so much. Kwa kutimiza neno umoja. For fulfilling the word unity. Kusanyika pamoja. Of gathering together. Nini mulio hapa. Those who are here. Hata wale walio inje. And those who are outside. Kote duniani. The whole world at large. Ambao umechukua nafasi zenu kukaa chini. You have taken your time to sit down. Umeacha starehe. And left all pleasures. Muko kusikiliza la Mungu. To come and listen to that of God. Mungu wa mwanzilishi awabariki sana. May the God of our founder bless you so much. Nini ni watu wa ajabu. You're amazing people. Na Mungu anawapenda. And God loves you so much. Ndio maana ametuepusha na kila kizuizi. That's why he has secured us from anything that's pamoja. Not worthy and brought us Lakini, together. Silaha ya kwanza unapomwendea Mungu. But the great shield when you go to God. Ni furaha. It's happiness. Hallelujah. Hallelujah. Na jambo gumu na mna gani. Even though there are hardships. Unasema nawe utajifurahisha kwa Bwana. You'll say you'll delight yourself in the Lord. Nawe utajifurahisha kwa Bwana. You will delight yourself in the Lord. Nawe utajifurahisha kwa Bwana. You will delight yourself in the Lord. Nawe utajifurahisha kwa Bwana. You will delight yourself in the Lord. You will delight yourself in the Lord. And you'll get your heart desire. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ndio nimeangalia nyuso zenu. That's why I've looked at your faces. Naimba lakini you're singing while so down. Mungu anaangalia watu hapa. And God is looking at these people. Hallelujah. Hallelujah. Furaha. Happiness. Ile haja yako utapata. Your heart desires, you'll get them. Hallelujah. Hallelujah. Jifurahishe kwa Bwana tu. Just delight yourself in the Lord God. Atakupa. He will give you. Hallelujah. Hallelujah. Usiwaze hayo. Don't think about that. Jifurahishe kwa Bwana. Just delight yourself in the Lord. Mimi nimejifunza kujifurahisha. I have learned to delight myself. Nimeimba hapa huku nina asthma. Memba huku nina asthma. I have sung here while being asthmatic. Haijapona. I'm not yet healed. Rimba yuko wapi? Where is Rimba? Tena nawaza angaa kuona ndugu akunisaidia. I'm even thinking don't I get somebody who can help me? Rimba yuko wapi? Where is Napanda hivyo hivyo tu. And I'm just doing Nasema it all the kama ni kuanguka nianguke hapo jukwani. And I say if it's falling down let me follow the pulpit. There is power. Huku machozi yanatoka. While crying. Nikiamini Mungu wa hakuniita. And believing that God didn't call me. Nifena magonjo ya lana. To die with diseases yatapona. Of past. They will get yatapona. Healed. They will get healed. Ule moyoni nasema in my heart. Yatapona. I said they'll be healed. Nikajifurahisha. And I delighted myself. I delighted myself. I delighted myself. I delighted myself. And I delighted myself. Nikajifurahisha. Delighted myself and I got well. And I got well. You are waiting to see that when you be happy, you will be late. Delight before they come. Memwagiza baba Mungu aliye nakupenda, anakupenda, ananipenda. You know that the Lord God loves you. Hallelujah. Hallelujah. Je, mnampenda Mungu? Do you love God? Hallelujah. Amen. Amen. Mungu wetu huyu ametufanyia mengi makubwa makubwa. Our God has done for us very great things. Tupasa kuwa na furaha iliyozidi. We should be having exceeding joy. Ndio nimewaambia. That's why I've told you. Mienzi inapita duniani. This is an era that is passing by. Hali ya maisha. The hardships of life. Ina uzito mwingi. It has so many. Ni wakati unapita huu. It's a time that is passing. Muwe watulivu.
Just be calm. Na kuamini Mungu. And believing in God. Wakati unapita huu. It's a time that is passing by. Hallelujah. Hallelujah. Tujifurahisha kwa yeye. Let's delight ourselves in him. Juzi nilitembea pande hizi za Chonyis. So I went to Chonyi the other day. Ndio mahindi hayakuwa vile. Yes, we didn't have some maize. Lakini ukiangalia miembe imejaa maua, imejaa maua. But if you look at them, it's so flowering. Kila mango imejaa maua, ikajua eh. Then I knew, yes. Mungu anajua. God knows. Mahindi hayakuwa vile. We didn't get the maize. Lakini maua yamejaa kwa kila mwembe. But there is flowering in the mango tree. Ili so that hata hatukupata chakula. Even though you didn't get food. Tuna mahindi maembe tulikuwa yakapikwa zamani hizo. We used to cook mangoes. Kule kwetu Chonyi alikuwa anapikwa mahindi. In Chonyi. The mangoes we used to cook there. Eh, yale ambayo bado hajaiva kabisa kabisa yale. Those that are yet to be ripe. Kabisa, so they are prepared very well. And then we eat. Nakula. Then we eat. Na unalala. Then you sleep. Hallelujah. Hallelujah. Nikajua Mungu ana njia nyingi za kuokoa watu wake. That I knew God has several ways to save his people. Siwaze mahindi tu. Don't think of the maize. Ukienda soko letu lina vyakula vingi. When you go to our farm there are so many things. Lakini tuzoezwa sima. But we are used to the maize. Tuzoezwa sima hata ukala muhogo umeshiba unasema sima iko wapi? We always ask for the maize meal even though there is cassava. Hapa kwetu Chonyi. In Chonyi land. Heri siku hizi basi. Siku hizi kuna. It's better nowadays. Lakini zamani hizo. But back then. Hata ukala mchele. Even though you take rice. Na ulala unasema nilala kwa njaa. And you sleep you feel that you slept hungry. Ule muhogo umepikwa hata umetiwa nazi. The cassava has been prepared with some coconut. Na ulala unasema jana sikupata chakula. Then you say that you didn't get food yesterday. Paka ugali. It's until you get some ugale. Lakini nashukuru siku hizi watu hata waweza kunywa chai na muhogo na. But I thank God nowadays people can take tea with cassava. Lakini zamani hizo. But back then. Bila ugali. Without ugali. Ah, nimelala kwa njaa. Then you've slept hungry. Nimelala na njaa. You slept hungry. Amen. Amen. Maana kulikuja njaa nyingi hapo katikati. Because there was so much famine back then. Njaa ya foleni. A famine of making. Kuna njaa ya changilo. And so many other things. Njaa ya mahindi mekundu. And the red maize. Mahindi ya yellow. The yellow maize. Kabidi watu wapike chai na mabofulo wale. And then people had to take tea with bread. Ndio kutoka siku hiyo paka leo. Then from then till now. Mtu anaweza kunywa chai na alale na aone ametosheka. Someone can take tea and sleep and feel well. Ndio nimekuambia. That's why I've told you. Ufurahi. Let's delight ourselves. Japo mwaka haukuwa vile. Even though the year was tena not maisha good, si vile. And life is not the same. Ni wakati unapita Mungu wetu anayaona hayo yote. It's a time that is passing by our God knows. Tutavuka mwe na amani. We will surpass. Just have peace. Vulilaja. We are going to have a good time. Usichoke kulima. Don't be tired of cultivating. Mungu wetu yuko. Our God is still there. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Katika maisha. In life. Kuna mabonde na milima. We have hurdles. Ndio tunaimba mabonde. That's why we sing in the valleys. Milima. And in the mountains. Mabonde. In the valleys. Milima. And in the mountains. In the valleys and in the mountains, nitafanya, I will do kazi ya Bwana, the work of God. Si tunaimba hivyo, si? That's what we sing, right? Oh, nitafanya. Yes, I will do it. Basi tufanyeni kazi, then do the work. Mungu akiona amani hiyo na furaha hiyo, when God sees that peace and joy, anafungua milango. He will open all doors. Mekosa mahindi kunde sitaiva. We've not got the maize. We'll get the green grams. Muhogo utaiva. The cassava will be ripe. Hata muhogo una sima nzuri sana. Even the cassava has grains. Tena sima ya muhogo unaweza kula na maliza siku mbili usikinja. 2 days budget. For 2 days of budget. Maana ukiipika inafanya nufanye kukata na kisu. Alafu na kunde. Then the green basi humo ndani ina expand inafanya na jaa tumbo. Then it makes you siku more satiated. Mili, just for 2 days. You don't need to eat. Le muhogo uambuliwa alafu unachanwa alafu unaanikwa. So the cassava is cut and dried. Alafu unasagwa unakuwa unga. Then it's taken to the posho and sima yake siku mbili unatembea bila wasiwasi. For 2 days you can take it and be okay.
Hallelujah. Hallelujah. Tulikuwa tukaila huko zamani huko kwetu. We used to eat it back then at our home. Mihogo unatoka hapa paka kule kwa speaker kule. And the cassava is very long. Zamani hizo. Back then. Miaka 65 na 4 na 5 na 1964. Mihogo kutoka hapa paka kule. A very long cassava piece. Mihogo mmoja family yote inakula mjini. One cassava can be eaten by the whole family. Nakumbuka mimi. I remember. Hallelujah. Hallelujah. Mihogo hiyo? Those cassavas. Mihogo hiyo siku hizi haiko tena. They are no longer there. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo mwe na furaha. So be joyous. Mwe na furaha. Be joyful. Mwe na furaha. Be happy. Mwe na furaha. Be joyful. Mungu wetu yuko pamoja nasi. Our God is together with us. Je, mnampenda Mungu wetu? Do you love our God? Everyone, their joy is to pray to God to listen and get their heart desired. That's the hunger of every Christian. Whatever they pray, they get. They get whatever they pray for. That's everyone's joy. But I will tell you the hindrance. You pray and you don't receive. So I've asked your question. Je, mnampenda Mungu? Do you love God? Tusomee Johana 14. Read for us John chapter 14. Mstari wa 21. Verse 21. Sababu hata uombe. The reason you pray. Na uone hili mbona sipati. And you don't get what you're praying for. Na niamini Bwana Yesu. And I have believed in the Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tumekiri sote kwamba tunampenda Bwana Yesu. We have confessed that we love the Lord Jesus. Tunampenda Mungu Baba. We love our Father. Na Yesu Kristo Bwana wetu. And Jesus Christ our Lord. Lakini kupenda ni nini? But what is loving? Tusomee. Read for us. Hiyo Johana 14:21. John chapter 14 verse 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved of my Father, that I will love him and will manifest myself to him. Yeye aliye na amri zangu. He who has my commandments. Na kuzishika. And uphold to them. Na kuzitenda. And doing huyo them. Ndiye anipendaye. That's why the one who loves anipendaye. Me. And the one who loves me. Atapendwa na Baba yangu. Will be loved by my Father. Nami nitampenda. And I will love him back. Na tutakuja tujidhihirishe kwake. And he will manifest in my life. Kila mmoja ana furaha aone Mungu anajidhihirisha maishani mwake. Everyone wants God to manifest katika in their lives. Zake, in their work. Katika ndoa yake. In their marriages. Katika biashara zake. In their business. Katika maisha yake. In their lives. Ni njaa ya kila mmoja. It's the hunger of everybody. Aone Yesu Kristo anajidhihirisha maishani mwake. See Jesus Christ manifesting in their lives. Ndio furaha ya wokovu. And that's the joy of the salvation. Lakini siri ni hii. But this is the secret. Hallelujah. Hallelujah. Anasema, he says, yeye aliye na amri zangu. He that hath my commandments. Na kuzishika. And yeye ndiye anipendaye. Is the one who loveth me. Naye anipendaye. And he that loveth me. Atapendwa na Baba yangu. Shall be loved by my Father. Nami nitampenda. And I will love him. Na kujidhihirisha kwake. And I will manifest myself to him. Hallelujah. Hallelujah. Tusomee 23. Read for us verse 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Jesus answered and said unto him, if a man love me, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come unto him and make our abode with him. Bas. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu aliposema, when Jesus Christ yeye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye. Is the one who loves naye anipendaye. And the one who loves atapendwa na Baba yangu. He will be loved by my Father. Mimi na Baba tutakuja tujidhihirishe. I and my Father will come and manifest. Mmoja akauliza swali, wasema utajidhihirisha kwetu kivipi? One said, how are you going to manifest yourself? Kivipi utajidhihirisha kwetu? How will you manifest yourself? Ndio akamwambia, then he told Yuda me, huyo. That's Judas. Mtu akinipenda, when one loves me, atalishika neno langu. He'll keep my word.
Nami na baba yangu tutakuja. And my father will come. Katika maisha yake. In your life. Tujidhihirishe kwa. To manifest ourselves. Furaha ya kila mwongofu. The joy of everyone. Duniani hapa. On earth. Aombalo apate. To get what they pray for. Na kule kuona umepata haja ya moyo wako. And you getting your heart desires. Hivyo huwa ndio Mungu amejidhihirisha kwako. Then that's how God has manifested in you. Kule kuona umepata jibu. The way you've got an answer. Of whatever you prayed for. Huko Mungu amejidhihirisha kwako. Then God has manifested himself. Furaha ya kila mmoja. That's everyone's joy. Lakini siri. But. Kushika neno lake. It's upholding his word. Hallelujah. Hallelujah. Neno lake. His word. Linasema. It says. Ye watoto. Ye children. Tini baba na mama. Obey your father and mother. Hii ndio amri ya kwanza ya haki. This is the first commandment of love. Pate heri. Upate heri. So that you get good. Kae siku nyingi hapa dunia. And stay for so many days. Mheshimu baba yako na mama yako. Honor your father and mother. Amri ndio amri ya kwanza yenye haki. This is the first commandment with a promise. Duniani uwe na heri. To have good on earth. Hilo ni la baba Mungu hilo. That's of the father Lord. Hallelujah. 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 Pate heri duniani. You get all the goodness on earth. Uone maisha ya amani. And get peace. Ukote uendako. Wherever you go. Ni shuleni. It's in school. Ni kazini kwako. It's in your working katika station. Katika ndoa yako. In your marriage. Heri. Blessed. Leo la Mungu. That's of God. Sasa uondokapo mwana. So when a lad goes out. Na ufanye yaliyo kinyume na hili. And go contrary to this. Waweza kuondoka usiku uingie vichakani. You can go out at night to the bush. Waweza kuondoka usiku uende kwa guest. You can go out at night to the guest house. Waweza kufanya yaliyo kinyume na baba na mama. And you do contrary to your father Bas. And mother's commands, then that's it. Utaomba mengi kweli. You'll pray so much. Utamwita Mungu kweli. You'll call God truly. Lakini utaona hajidhihirishi. But he'll not manifest himself. Hallelujah. Hallelujah. Hata dhihirika kwako. He'll not manifest himself in you. Maana ufanyayo. Because whatever you si agizo lake. Is not his command. Ndio maana nimekuambia. That's why I've told you. Ni raha ya kila mmoja. It's everyone's joy. Aombalo Mungu amtimizie. For God to do whatever they pray for. Lakini siri ni hii. But this is the secret. Hallelujah. Hallelujah. Siri ni hii. This is the bigger secret. Neno la Mungu ni nini? The word of neno God, la Mungu, the word of amri God, ya Mungu, the command of God, yake, it's his commands. Hallelujah. Hallelujah. Kabisa. That is it. Kwa hivyo, therefore, kazi ya Mungu kujidhihirisha kwako na kwangu, the work of God to manifest himself wewe to you and I, kushika amri yake, being able to keep his commands, ujaliwe tu uwezo, being able to be commanded to do his will. Popote pale ulipo. Wherever you are. Popote pale ulipo chini ya jua. Wherever you are under the sun. Wanadamu ujaliwe kushika la Mungu. Being able to uphold that of God. Ndugu yuko karibu wa kanisani akuonaye. Whether a brethren hakuna sees ndugu you. Akuonaye. Or there is no one who lakini sees ujaliwe, you. But being able kujua la Mungu lasema to know this is what the word of God says. Dhambi ndio hii. This is the sin. Iko tayari uitende. That you're ready to do it. Lakini uikimbie kama Yusufu. But you run away from it like Joseph. Maana wajua hili si la Mungu. Because you know this is not of God. Hii la kufungiwa rumu hii. By opening the kweli, door. Kweli mama huyu amenipenda. It's truly that this woman lakini has loved me. Lakini je ni la Mungu? But is this of God? Mungu wa baba zangu wasema usizini. Our God says you shouldn't commit Yusufu adultery. Yusufu akatoroka. Akatoroka Yusufu. And Joseph ran away. Na dhambi ndio hii. And this was the sin. Yeah. Iko tayari aitende. It was ready for him to lakini do it. Akatoroka. But he ran away. Na hakuna mhubiri karibu. And there was no preacher lakini nearby. Anajua hili si la Mungu. But he knew this is not of God. Amen. Amen. Ana mawazo Yusufu. Joseph had the thoughts. Atoke utumwani. To run away from awe slavery. Awe na madaraka. And have all the ranks. Awe na cheo. And have all awe the ranks. Awe na kazi nzuri. And have the good works. Ndio furaha yake. That was his joy. Ameuzwa Misri kweli. He had been sold to the Egypt. Kina wazo yake alikuwa anawe na kazi nzuri. But his thoughts was for him to have good work. Maana ni mtumishi wa nyumbani. Because he was just a slave at kazi home. Kazi hiyo ilikuwa hemridishi. He was not edified anatamani with the work. Anatamani Mungu ajidhihirishe kwake. He wanted God to manifest in him. Angawe na kazi nzuri ya heshima. At least to have an honorable work. Lakini alipojaliwa. But when he was enabled. Kushika amri ya Bwana. To keep the command of the Lord. Hata mke wa mkubwa. And the wife of the. Yuko tayari atende dhambi na yeye. Was ready to sin with him. Lakini Yusufu akatii agizo la Mungu. But Joseph obeyed the command of God. Of his father. Ibrahimu. Abraham. Na Isaka. And Isaac. Na Jacobo. And Jacob. Anasema usizini. He says that shouldn't commit adultery. Akatoka nje. And he went away. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Dambi ndio hii kabisa. This was the sin. Lakini la Mungu lasemaje? But what does that of God kweli, say? Mama huyu. This lady nyumba kweli. Had locked me in the room. Lakini je ni haki? But is it right? Nitende dambi. For me to sin. Hata mama amemtoa koti. And the lady had addressed him with the coat and put it on the sofa. Akamwacha hata analiweka. And when she was placing it. Mama alipoangalia huko nyuma. When the lady turned. Yusufu hayuko. And Joseph ran away. Amekimbia dhambi. He had already run from sin. He called the command of God. Mungu wa Ibrahim. The God of Abraham. Na wa Isaka. And Isaac. Na wa Jacob. And Jacob. Ambaye ndiye Mungu wa baba yetu Mishra na mama mwanzishi leo. Who is our God of our missionary. Manifested himself in Joseph. Ile furaha ya kazi nzuri atakayo. The joy of the good work ijapo he alitiwa jela. Even though he was in ijapo prison. Alitiwa jela. Even though he was in prison. Lakini Mungu alijidhihirisha. But God manifested. Madaraka yale alikuwa na haja nayo. And he got all the ranks kazi that he wanted. Alikuwa na haja nayo. All the great work he wanted. Haikupewa Misri. It wasn't given to the Egyptians. He was given to Joseph. General manager. He was the overall man. Waziri wa nafaka zote and misiri. He was in charge of everything. Hakuna kitokacho wala kiingiacho bila Yusufu kusema. There is nothing going in or out without Joseph's permission. Hallelujah. Hallelujah. Ugenini akawa yeye ndiye waziri mkuu. He was the great man. Hata wewe utakao waziri mkuu. Don't you want to have the ranks as well? Hallelujah. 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 Ndio Mungu anataka. That's why God wants. Adhirike maishani mwenu. To manifest in your life. Katika ndoa zenu. In your marriage. Katika biashara zenu. In your businesses. Anaangalia ni nani? He looks who it is. Ashikaye amri yangu. Who holds the commands? Ajidhihirishe kwake. To manifest himself. Hallelujah. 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 Hapo mmefika. Amen. Amen. Biashara kubwa ziko. The great businesses are there. Very big companies are there. Madaraka makubwa yako. And very many ranks are there. Amani kwa ndoa iko. Peace in marriages is there. Lakini anasema shikaye amri yangu. But the one who keeps his commands. Inasema yenyu wake. He says ye. Tini wao mezeni. Be submissive. Ananje ana udhaifu gani? No matter how he is. Ana upungufu gani? Whatever deficiencies is. Lakini ujaliwe. But be enabled. Hallelujah. Hallelujah. Ujaliwe. Be enabled. Kweli mume. It's true the husband. Ana mbele wala nyuma. He's destitute. Hajafikia kufanikiwa. And has got not got prosperity. Kutimiza haja zako. To give your will. Lakini ukae kwa la Mungu. But stay in the word. Lengo langu leo. That my main subject. Najua kweli bazijua hizo amri zote. I know you know all the commands. Lengo langu. But my subject. Kukaa sasa. Is to tarry. Kukaa. To tarry. Kukaa humo kwa hizo. Kukaa. In the commands. To tarry in the commands. Kukaa. To tarry. Neno kukaa. The word tarry. Kuweka kitu ukae. To keep and sit. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tusomee tena. Read for us once again. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na baba yangu. Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na baba yangu atampenda nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me, and he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him and will manifest myself to him. Jesus answered and said unto him, if a man love me, he will keep my words, and my Father will love him. He will come unto me and make our abode with him. Hallelujah. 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 Kabisa. Absolutely. Ninyi mkikaa katika neno langu. If you stay in my word. Mahali pengine panasema. Another place. Na maneno yangu yakikaa ndani yenu. And my words abide in you. Aya ombeni lolote mtakalo. Now pray for whatever you want. Bwana atafanya. And the Lord will do it. Kukaa. To tarry. Si leo umetoka. Not today kesho you've gone umerudi. Out. And today you're back again. Mara umependa. You love. Kesho ni uchungu. And tomorrow you are bitter. Leo umeheshimu wazazi. Today you honor your kesho parents. Kesho ni vita. Tomorrow you have leo fight. Leo umependa mke. Today you've loved your wife. Mtu asiyekaa. One who doesn't abide. Hallelujah.
Hallelujah. Ndio mtaona mna imani kweli kwa Mungu wetu. That's why you'll see you have faith in our God. Na mna maombi marefu. And you have very long prayers. Na mna mashauri mengi. And you have so much counseling. Lakini neno kukaa. But the word abiding. Hallelujah. Hallelujah. Hata mgeni anayeandaliwa. Even a visitor who is looked at. Yule aliyekaa. Is the one who has sat. Si wewe umeenda kwa mji wa mtu. Not you, you've gone to someone's house. Wenyewe huko karibu. And you knock. Hata umeingia kwa sebule ya wenyewe. You've just gone to the living room. Hata wachukue masufuria watafute masufuria. And they're looking for the sufuria. Waanze kutafuta maziwa yako wapi? And start look for where the milk is. Na mboga ziko wapi? And where the radishes. Ni wewe umeketi sasa. You've already sat. Hata ukikuangalia huyu anaonekana huyu. And when they look at ni you. Ni mgeni wa hapa huyu. This is really a visitor. Lakini waongea huku unasimama. But you're talking while standing. Amen. Amen. Haya habari za siku nyingi salama. Okay, how have you been? Haya watoto hawana neno. And how are the kids? Wanajua huyu si wa hapa. They know that this one doesn't belong here. Amen. Amen. Ah watu wamekaa kidogo. Or people have sat for a little. Mara umesimama sasa. You've already stood. Haya ni nini? Oh, what is it? Nilikuwa nafika Mariakani kidogo. I was going to Mariakani. Ah, waenda Mariakani. You're going to Mariakani. Umekaa kweli? You have sat. Hata wanawaza kuweka sufuria mara umesimama. And they're thinking of cooking for you. You've already stood. Ah, nilikuwa naangalia kitu Mariakani. Oh, I was going to Mariakani. Nitarudi na hapo. I'll pass by here. Tarudi na hapa yeye. You'll come back here, okay? Hakubandikwi kitu. And there's nothing that is. Maana hatujui kutoka huko wapita moja kwa moja. Because we don't know whether you'll come back or not. Lakini but mugena naye waziwa maziwa iko wapi? A visitor who is thought of where the milk is. Na mboga ziko wapi? And where the relish is. Maana zile tumekula wenyewe nazo wenyewe chakula. Because whatever we have taken mugeni, is not beneficial. Yule to the ambaye visitor. Amepewa kiti. It's the one who is given a na seat. Na kiangaliwa. And when they look at them. Hata ana scroll simu yake tu. They are just scrolling their phones. Ah, huyu si wa kuenda. Now this one seems to be. Amewekewa TV hata ameanza kuangalia sasa. And watches the television while seated. Utaona watu wanaenda chemba. And you'll see people going to the chamber. Mama ke Mariamu. So Mariam's mother? Yale maziwa yako au yameisha. Where is the milk? Maana huyu anaonekana si wa kuenda. Because it seems like this one will not go. Haya umekunywa chai? So you've taken tea. Tena bado usemi naenda, bado umeketi. And you're still seated. Ah, okay. Saa 6 inafika. It's almost noon. Anaonekana huyu ni wa hapa. It seems this one will be staying here for long. Le mboga abasa hata kama zimebaki hizo mboga. So if the relish is still remaining, mgeni, babake, it's Mariamu, not for the visitor. Mgeni. It's not for the visitor. Na hela hatuna. And we don't have money. Enda kwa mama yake Nino, kwa mzee Esau. Go to ana mama wake anafuga kuku. And the wife is rearing chicken. Mwambie akukopeshe mmoja. Tell her to give you one piece. Mkitaka kuku kuna mama Esau pale. We have mke wa Esau anafuga kuku njoo. We have Esau's father. Ana biashara mje mkinunua hapa. Who has a business of rearing chicken. Mimi nainua biashara nikijua unayo. I uplift a business. Promotion. I promote business. Hallelujah. Hallelujah. Kama una mgeni amekuja. So if you have a visitor mboga, and you don't have relish. Pale jirani yangu. Usikia hapo. I have a neighbor there and the chickens are over there. Muje hapo kama una mgeni. Just come there if you have a visitor. Na kama unataka keki ya harusi. If you want a cake for a wedding. Kuna Sara Kayadi hapa. There is Sara Kayadi. Promotion. I'm promoting. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Mtu aliyeka. One was abide. Lakini mara mchungu na mkeo. Sometimes you are with your wife and tomorrow you love. Hakuna kitu kitafanyika. There is nothing that will come. Hakuna kitu kitafanyika. There is nothing that will be done. Hakuna kitu kitafanyika. There is nothing that will come. Na ndio hasara ya wengi wenu. And that's some. Kuna shida na wahubiri kushauriwa. You stay here for counseling the preacher. Lakini kukaa kwa hayo. But tarrying in all that. Abiding in that. Ndio mtaona mnaomba mengi hayafanyiki. That's why you'll pray so much and nothing happens. Maana hamkai kwa ya Mungu. Because you're not staying in the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Tusome leo tuko kwa Johana. Today we are in John. Johana huyo 15. Read for us John chapter 15. 12 uteremke hapo chini. Verse 12 downwards. Mtu akaaye. There is one who abides. Abiding. Hallelujah. Hallelujah.
Enyi waume, ye husbands, love your wives. Na kumpa mke heshima. And respect your wife. She is a weak vessel. Ndipo mtakuwa warithi wa uzima. That's when you're going to be inheritance of good and your prayers will not be hindered. Leo umempa heshima. Today you are respecting her. Kesho wewe ni mke gani unamwona? Tomorrow you say which kind of wife are you? You have not abide. Hakuna kitu kitafanyika. There is nothing that will be done. Hallelujah. Hallelujah. Utakuwa na plus plus nyingi. You are going to have so many calculations yako, in your computer. Na plus nyingi hata waona nitapata pesa hizo. And so many calculations and hata waona hapa nitafaulu. And you'll see you'll prosper. Mpango hiyo haitafaulu. And it will not happen. Mana mara umependa. Because sometimes you love. Mara umekaa kwa la Mungu kuheshimu. Sometimes you've come to the respect. Mara umesimama. Sometimes you have stood. Umejaa uchungu. You are now bitter. Hallelujah. Hallelujah. Lakini aliyekaa. But one who abides. Humo. In there. Amejibiwaje? And wherever they know. Whatever they have been ambiwaje, answered. Whatever they have been told. Wewe ni mume gani? Whatever husband you are. Asa hata kama ni mume gani, lakini mbona hatoki yuko hapa? Even though he's what anajua kind of a husband. Anajua mke ni mnyonge. They know that. Hata hajaposema wewe ni mume gani. Whenever she says what kind of a husband are you? Vile jamtimizia haja zake. It's because I'm not giving her her desire. Choki nasema yeye ni mnyonge dhaifu. And the Bible says that she's a weak vessel. Na akili kutimiza mahitaji yake. Have the understanding to give lakini her lakini wewe mume ujapojaa uchungu. But when you're bitter as a husband. Hata ukose kula. And you stop eating. Yeye ndiye akose kula lakini si wewe mwanaume. It's for her to stop eating and not. Mwanaume ukasirika ndani ya as a man you be angry in the house and you don't even eat. Mke ndiye akose kula. It's for the wife not wewe to eat. Wewe umbembeleze maana yeye ni chombo kidhaifu. And for you to coerce her because mwanaume azirae chakula. But a man who doesn't want hata to eat. Hata afanye kumbembeleza na mke babake Francis ule. And coerce, why don't you eat? Ah, wewe ndiye mwanamke. Then you are now the woman. Wewe ndiye mwanamke. Then you are now the woman. Hata wala na brangete ati muache muache alale njaa. Let him stay hungry. Muache alale na njaa. Let him stay hungry. Mwanamke huyo. That's a woman, not a man. Hallelujah. Hallelujah. Mke ndiye wa kubembelezwa. It's the woman to be coerced. Lakini wewe mwanaume washira chakula hata ufanye kuambiwa si ule wewe. Then you're now muache na njaa. Let him stay hungry. Muache. Leave him alone. Yeye ndiye anafaa kuvarinda. He's the one who deserves to put on a dress. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nilikuwa nimeokoka na hilo hata nikwazike namna gani. I was saved from that no matter how angry. Kuongea nitashindwa kabisa. I will not nitaja kuimba imongovo ngo. I will sing a lot that there's power and power. Niko lango moja wa. There is a way through. Lango la mbinguni. A door to heaven. Wote waingia. And all those who come in watapata uzima. Will get wellness. Bezi mara solo mara ridimu. And sometimes soleil and everything the same. Lakini chakula ikiiva. But when the food chakula is ready. When the food is maharagwe nimeleta mwenyewe. And I brought the beans myself. Nimeleta mwenyewe. And the relish I bought. And the grams of for me to go hungry. Nimekula tayari nimefagia sahani. I have already ate. To my fullness. There is power. Lakini kuongea hapo ni mwanamke. Kuongea na mke amenipasa. To someone who has annoyed me. Hapo ndio ilikuwa nimeanguka mtiani. That's why I had failed. Lakini chakula nzire. But for me not to maharagwe eat. Maharagwe nimekopa mwenyewe nitalipa. The beans that have been indebted I will pay for them. Hallelujah. Hallelujah. Ndio mnachelewa baraka na mema. That's why you delay in greatness mana and blessing. Maana haya ya Mungu mnayofundishwa. Because whatever you are taught of God. Hamuna kukaa. You don't tarry in them. Hallelujah. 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 Tusome. Read for hapo us. Johana. John. 15. Chapter 15. Uanze 12. Teremuka hapo chini. From verse 12. Amri yangu ndiyo hii mpendane. Kama nilivyo wapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa ili kwamba lolote muombalo baba kwa jina langu awapeni. Bas.
This is my commandment that ye love one another as I have loved you. Greater love that no man than this, that a man lay down his life for his friends. Ye are my friends if ye do whatsoever I command you. Henceforth I call you not servants, for the servant knoweth not what his Lord doeth, but I have called you friends, for all things that I have heard of my Father I have made known unto you. Ye have not chosen me, but I have chosen you, and ordained you, that ye shall go and bring forth fruit, and that your fruit shall remain, that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it to you. These things I command you, that ye love one another. Hallelujah! Hallelujah! Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu. He says there's no one with greater love than this. Wamtu wake kwa ajili ya rafiki zangu. That a man lay down his life for his friends. Nini mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayo waamuru. Ye are my friends if you do whatsoever I command you. Unamwomba Mungu rafiki yako. You are praying to God, are you his friend? Unamwomba Bwana Yesu wewe rafiki yako. You are praying to the Lord Jesus, are you his friend? Sometimes bitterness, sometimes love. Mara amani, sometimes peace, mara vita. Sometimes fight. Mara heshima, sometimes honor to your parents, sometimes mara upendo kwa mke, sometimes love to your wife, mara chuki. Sometimes hatred. Wadui wa Kristo. That's an enmity of Christ. Anasema, he says, ninyi hamkunichagua mimi. You didn't choose me. Mimi ndiye niliwachagua ninyi. I chose you. Nikawaweka muende mkazae matunda. And I put you to be ordained. Na matunda yenu yapate kukaa. And for your fruits to remain. Matunda gani sisi si miti? Si miti sisi. We are not trees. Matunda. We are fruits. Kule kutimiza kwenu la Mungu. Doing that of God. Kuwe kwa kudumu. To be everlasting. Amen. Amen. Upendo udumuo. Love that is everlasting. Utifu kwa mume uliodumu. Obedience that is everlasting. Upendo kwa mke udumuo. Love to the wife that is everlasting. Amen. Amen. Tunda la upendo. The fruit of love. Lidumulo. That. Lidumulo. That is everlasting. Lisilojua kukwazwa ni nini. That doesn't know being offended. Hallelujah. Hallelujah. Mke ameleta, mume ameleta kitu. A husband has brought something kitu, or not. Tunda la utifu. The fruit of obedience. Lidumulo. Is that. Ukae humo. It's abiding in that. Hallelujah. Hallelujah. Anasema, he says, lipo lolote mtakalo muomba baba. Then whatever you pray to my father, then he will give it mana to you. Mana matunda yenu yanakaa. Because your fruits are abiding. Matunda, your fruits, ni kule kutimiza la Mungu. It's doing that of God. Upendo udumuo. Loving that is everlasting. Amani idumuyo. Peace that is everlasting. Heshima idumuyo. Respect that is everlasting. Si leo heshima kesho dharau. Not today honor, tomorrow despise. Una matunda ambayo hayakai. Your fruits that don't remain. Mkulima akija haoni matunda. When a farmer comes they don't see the fruits. Hata mti ndani ya shamba. Even a tree in the farm. Ambao leo ni muhula wa kuzaa umezaa upande mmoja. That it is a time for it to give some things. Kesho, it doesn't tomorrow. Hakuna matunda kabisa. There is no fruit at all. Kesho mkulima anakuja. Tomorrow a farmer comes. Aliupalilia kweli vizuri. And has really cultivated. Anakuja ni wakati wa matunda haoni. And comes when it's time to be fruitful but there's kesho nothing. Kesho ikifika. Tomorrow comes. Muula tena wa matunda. It's a day for the kila mahali. And there is nothing. Itawi moja. Miti kama hiyo iko. It's just a leaf. Some of these trees. Itawi moja ndio lina maua. It's just a leaf that has the flower. Lakini kote halina. But everything else there's nothing. Uchukuliwa panga. They take a sword. Una waste space. You are wasting a lot of space here. Na umeona paka huko watu wangepanda mahindi ungevuna. And it's so big that if you could have cultivated maize, you cut it down. Hallelujah. Hallelujah. Maana hauna matunda ya kayo. Because there are no fruits that remain. Leo upendo, kesho chuki. Today love, tomorrow hatred. Leo amani, kesho hamuna. Today peace, today tomorrow there is no peace. Lakini anasema, but he says, mimi nimewachagua mimi. I have chosen you. Mimi ndimi nimewachagua. I am the one who chose. Muende mkazae matunda. To go and be fruitful. Na matunda yenu yapate kukaa. And the fruits to remain. Hallelujah. Hallelujah. Ili mumuombapo baba jambo lolote lile. So when you pray to my father anything. Kufanya, so that he fulfills it. Maana kila saa matunda yenu anayaona. Because he sees your fruits kila every time. Kila saa naona tunda la upendo. He sees the fruit of love kila every time. Kila saa naona tunda la kusamehe. He sees a fruit of forgiveness every time. Kila saa naona tunda la kuachilia. He sees a fruit of pardoning every time. Hujui kukwazwa. You don't know how to be offended. Hata ukatukana jirani wewe ni mjinga. Even though you are insulted that you are a fool. Una tunda la kuachilia. You pardon. Hata watu waseme jirani yule ni mjinga. And they said that this neighbor is a fool. Mimi bila alivyotukana jirani yule. If he could have insulted me that way, polisi, then kabisa. I would have taken him to the station. Lakini wewe una tunda. But you have a fruit. La kuachilia. Of pardoning. Likaalo. That remain. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Anasema haya muombe baba. And then says, now pray to the Lord God. Muombe baba sasa. And pray to my father. Atawapeni haja. And he will give you your desire. Haya muombe baba. Now pray to me. Haya muombe baba. Now pray to my haya father. Muombe baba. Now pray to my haya father. Muombe baba. Now pray to the Dio father. Wengi ninyi mnafundishwa. That's why so many of you are taught. Wa miracle, leo watahubiri. Pastors in miracle. Tena tunashinda mashauri paka jioni sasa. And then we remain for counseling the nani whole wewe day. Kila siku. And you are the same person every haya, day. Haya. Ambayo Yesu haya. All this that unaagizwa Jesus ya Yesu haya. Is commanding us. Leo Yesu anasema. That's why Jesus said. Mimi siwaiti ninyi watumwa. You are not longer servants. Bana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Because a servant doesn't know what lakini ninyi mmekuwa rafiki zangu kwa sababu. You are my friends because. Yote niliyoyasikia kwa baba yangu niliwaambia. Whatever I have of my father I have made you know. Yote niliyoyasikia kwa baba yangu. Whatever I had from my baba father. Baba anasema yenyi watoto tini wazazi wenu niliwaambia mimi. My father says ye children obey your baba na parents. Mama hii ndio amri ya kwanza yenye honor your father and mother. This is the first commandment. Whoever insults the father na mama and the mother is cursed. Yote mimi niliwaambia. All those I told. Enyi waketi ni waumezeni. Ye wives be submissive. And ye husband Yesu love your wife. Yesu anasema yote mimi niliwaambia. Jesus says I told you all that. Sasa mimi siwaiti watumwa tena. So I no longer call you servant. Bana mtumwa hajui atendalo. Because a servant doesn't know what they do. Yote mimi nimewaambia. I've told you everything. Sasa therefore mukikaa kwa hayo. So if you abide in that. Anasema nami nimewachagua sasa. And I have now chosen you. Mukatimize hayo. To do all that. Na siku yatimiza tu. And not only fulfill. Mukae kwa hayo. And remain in that. Ndio maana zaeni matunda. That's why you're told to be fruitful. And the fruits to remain. Maana yake kutunza. Meaning to keep it, to uphold it. Haya, ili sasa then mumuombapo baba Mungu when you pray to the Lord lolote, God, whatever atafanya he will surely do it atafanya he'll surely do it atafanya he atafanya will atafanya do atafanya he'll surely do it. Hallelujah. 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 Atafanya he will do it. Ndio wengi Mungu. That's why so many of you. Muna maombi mengi. You have so many prayers. And you have prayed a lot. Tunawaombea mengi. We pray a lot for you. Lakini maadui wa Kristo. But you are enemies of the Christ Jesus. Kesho Yesu akija. When Jesus comes tomorrow. Anaona tunda la upendo kwa mke. He doesn't see the fruit of love in you. Anaona vita vimejaa hapa. He sees a lot of fight. Mke gani huyu? Which kind of wife is this? Hata waenda Mombasa kibaruani. You are going to work in Mombasa. Huko huna amani. And you are not having peace. Maana mke ametamka nyonge hili na nyonge hili. Because your wife has insulted you. Hakuna tunda tena la kupenda. There is no fruit of love anymore. Yesu anashangaa. And Jesus is jana surprised. Ulipenda. You loved yesterday. Leo tunda hilo hamna. Today you don't have that fruit. Huku umejaa mipango mingi na plus plus nyingi. And you have so many plans and so many calculations. Una ujuzi mwingi wa biashara. You are so many known in businesses. Na mahesabu mengi wayajua hata ulisomea business studies. And so many calculations you even hata una bachelor. Business. And you have a bachelor degree. Bachelor yako haitafaulu kitu. Your bachelor will be nothing to you. Maana una bachelor kweli? Because you have a lakini bachelor. Lakini hiyo bachelor yako ndani haina neno heshima kwa mke. But together with that we don't haina have haina upendo kwa mtu. It doesn't have love. Haina utiifu kwa mume. It doesn't have obedience to God. Mara leo una matunda hayo. Today you have that fruit. Kesho matunda hayo hakuna. Tomorrow you no longer have those fruits. Anasema he says, mimi niliwachagua ninyi. I chose you. Muende mkazae matunda. To go and be fruitful. Na matunda yenu yakae. And the fruits to remain. Ili mkimuomba baba juu mbinguni. So that when you pray to your father in heaven to fulfill whatever you want. Hallelujah. Hallelujah. Mimi ni mwalimu. I am a teacher. Teacher. A teacher. Professor. A professor. Hallelujah. Hallelujah. I am teaching. Nafundisha neno la Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Ndio usema mara nyingine leta blackboard hapa. That's why I say we should have a blackboard. Mmoja alikuwa atakununulia blackboard kutoka huko Canada. There's one brethren from Canada who wanted to buy a blackboard. Nifundishe neno imani. So that I teach the word faith. Akaniuliza kweli niambie bei black hiyo board wataka ni pesa ngapi? And he asked for the amount of the blackboard. Board ni huo moyo wako huo. And the blackboard is your heart. Blackboard the blackboard ni roho yako is your heart. Ujaliwe kupokea haya Yesu. Be able to receive that. Yaandikwe humo yasifutike. To be written and not be wrapped. And tarry in that. Haya muite baba Mungu then call our father. Atafanya, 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 atafanya. He'll surely do. Leteni zaka mili galani kiwemo chakula katika nyumba yangu. Bring full tithe in my house. Mukanijaribu kwa njia hiyo. And try me in this way. Muone kama sitamagieni baraka hata mzee na mwanamke. And see if I'll not bless you. Tunda hilo. That fruit. Liwe kwako. Let it be in you.
Nalikae. And let it remain. Umepungukiwa. Whether you have deficiencies. Tunda hilo lionekane. Let that fruit be seen. Unavingi. You have so many. Kwa uchache wako unatimisha. With the little you have, do it. Kwa wingi wako. With the plenty that you've got, fulfill that fruit. Kuna upungufu. There are deficiencies. Yesu aone unatunda hilo. Jesus to see that fruit. Haya muombe baba. Now pray to the Lord God. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siku za vingi. When there is plenty. Tunda hilo la zaka likupale. Let that fruit of alms be there. Umepungukiwa ni mamia. You have deficiencies. Useme wacha ni goje vingi. You don't say you're waiting for the Lord. You still believe in the same way. Oho. Okay. Una matunda kweli umezaa. You have the fruits that you've got. Lakini ambayo ni yameka. But whatever has kila wakati mkulima akija ni Bwana Yesu. Every time when the farmer comes tunda hilo liko. They see that fruit being there. Amen. Amen. Haya muombe baba. Now pray baba to my father. Okay, biashara father, yangu hii, my business plus plus zangu haingiliani. And all my calculations. Naomba unifanikishe. I'm asking you to prosper me. Utaona Mungu anafanikisha. You'll see God manifesting himself. Hallelujah. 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 Maana anaona. Because he sees. Huyu. This man. Ni mwaminifu. Is good. Hata kwa kile kidogo. In the little that. Siku za upungufu bado ni mwaminifu. During the deficiencies still. Siku za vingi bado ni mwaminifu. When his there is plenty. Ana matunda. He has the fruit. Yaliokaa. That has remained. Amen. Amen. Haya muombe baba. Now pray to the Father Lord. Muombe baba Mungu. Pray to the Father Lord. Muombe baba Mungu. Pray to the Anasema, Father Lord. He says. Tusomee tena hapo hawajasikia. Read for us, they've not heard. Hallelujah. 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 Ndio jipime nafsi yako. So weigh yourself. Mimi nina imani kwa Mungu wa baba mwanzilishi. I have the faith in the God of. Lakini mbona niombayo? But whatever I pray. Na niombewayo. And I'm being prayed. Hayaji. For, they don't come to me. Naye alisema. And he said. Mukiomba, once you pray, mutapata. You'll get. Mukitafuta, when you seek, mutaona. You shall find. Mukibisha, when you knock, itafunguliwa. It shall be open. Nasi ni wanawe. If it's the children, anatupenda. He loves us. Lakini mbona nitafute nisipate? But how comes I seek and I don't find? Unabidi kweli? You have the diligence truly. Hallelujah. Hallelujah. Lakini, but unamtenda Mungu dhambi. You are sinning against God. Hallelujah. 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 Matunda yako. Your fruits. Hayaonekani kila siku. Are not seen every day. Mara amani, mara vita. We have peace, sometimes fight. Umekuwa adui kwa Kristo Yesu. So you are now an enemy to the Lord Jesus. Ndio mimi nilikuwa hapa uponyaji wangu ni wanusunusu. That's why I was here, but my healing was halfway done. Mara magonjo yamerudi. Sometimes I have the sickness mara, back. Mara uzima. Sometimes wellness. Mara merudi. Sometimes it has come back. Maana nilikuwa sina matunda ya kaa. Because I had no fruit that remained. Upendo wangu nyumbani mwangu ulikuwa si wa kukaa. My pendo wa nyumbani mwangu. My love at home. Ulikuwa si wa kukaa. Was not a remaining. Ni mtu wa uchungu wa haraka. I was always bitter very fast. Wokovu wangu. My salvation. Chakula kipikwa nala. Is when the food is prepared I eat. Lakini kuongea. But speaking up. Mtu amenikosea. One has wronged me. Ametamka visivyo. And spoke what's not good. Sitamwambia. I'll not tell them. Lakini uchungu hapa moyoni. But bitterness in my heart. Kwani hata ajibu vile? Even though he answers me that way, vile, or does whatever they do. Kwa nini? Why? Na imekueje? And how has it been? Siku moja walikaitwa na mjumbe. One day I was called by the messenger. Rimba. Rimba. Maneno si chumvi. Word does not salt. Unene yako leta yari. To speak for them to be good. Uwe na kufundisha kusikochoka. You should be teaching without tiring. Haya unayoingia uchungu na mwenzako. Whatever you are bitter with your partner. Yaweza kuwa ulizungumza siku moja tu. You can have spoken one day. Ulizungumza siku moja. You just spoke one day. Mimi nataka uwe ukifanya hivi. I want you to be doing this. Yeye ni mwanadamu. She's also a human being. Na mwanadamu usahau. And a human being forgets. Na mimi ilikuwa tabia yangu. And I used to have a habit. Nikiongea jambo mara moja nataka mtu ashike tayari. When I speak once you should uphold to that. Nikionya mtu nataka ashike tayari. When I want someone you have to uphold to that. Sitaki kurudia tena. I don't want to repeat once again. Nikisema mimi when I say huwa nataka uwe ukifanya hivi. I want you to be doing this. Sirudi tena I will not repeat. Sasa nitabaki kulaumu tu. So I'll always blame. Na kwa nini hakufanya? And how comes you did? Na mimi nilisema. And I say. Nikaambiwa yeye ni mwanadamu. Then I was told that she is a human being. Na mwanadamu usahau. And a human being forgets. Lakini uwe na kufundisha kwa kurudia. But always teach repeatedly. Uwe na kuongea kwa kurudia. And speak repeatedly. Jamani mimi nilisema. Okay, I say. Nataka meza itandikwe hivi. I want this nataka to be done. Hivi. I want this to be done. Pengine hata ni mtoto amesukuma kitambaa imeanguka. A child has fallen off the. Wewe umejaa uchungu tu. You are now bitter in you. Hallelujah. Hallelujah. Oh.
Hallelujah. Hallelujah. Ikawa kila saa ni kwe kwe. So every time I used to be asthmatic and asthma, zote, I have confessed all curses, wazazi, bitterness to my parents, za kuchukia watu kwamba ni wachawi, hating people that they are witch doctors, wafe, and thinking of them to zote die. I have confessed all lakini that. Mara wiki moja ni mzima, but sometimes 1 week mara I'm okay, wiki ingine ugonjwa umerudi, and 1 week the sickness mana has come matunda back yangu hayakai, because my fruit doesn't remain. Mara nimesimama, niko inje sometimes ya I stand and I'm out of the word love. It's not a visitor who stays. Nikaona niko hapa. Then I knew I'm here. Nikashangaza watu wa Mungu. And I really amazed the people. Nikashangaza hata missionary. I surprised missionary. Nikashangaza hata mjumbe. I surprised the messenger. Nikashangaza hata mchungaji. I surprised the shepherd of the Lord. Lakini 2001. But in 2001. Mchungaji akahubiri. And the shepherd of the Lord preached. December hiyo akahubiri. That December he really preached. December hiyo akahubiri. That December he really preached. Hallelujah. Hallelujah. Paka masikio yakazibuka. Until my ears opened up. And that's when now the asthma came. Lakini exceeding December it. But during that December in 2001. But during that December in 2001. Kawa masikio yamezibuka. Then my ears had opened up. Nikapata amani. I got peace. Amen. Amen. Nikafahamu mimi ni mwenye dhambi. And I knew that I'm a sinner. Nikaacha kuhesabu makosa wa nyumbani mwangu. And I stopped counting the wrongs of my fellow people. Because truly she was not mimi wrong. Nilikuwa na lana ya uchungu. I was the one who had a curse of bitterness. Nilikuwa haijatakasika. It had not been cleansed. Fahamu zikaja. And know how came. Nikajua mimi ndimi mwenye dhambi. And I knew that I'm the sinner. Mke wangu hana hatia. My wife has no wrong. Ndani kukaumbika bonde. And there was a valley built in me. Nikaona mkutano umeisha wa Christmas and huo. And I saw the December crusade having nimepata ended. Nimepata amani. I had got peace. Nilikuwa mtu wa kulaumu, kuhukumu watu. And judging people. Nikaona nimepata amani. Then I saw myself having peace. Ndio baada ya mkutano huo. Then after the crusade. Tarehe 30. That was on 30. Nikawa nimetumwa VOK. I had been sent to VOK. Asthma ikaanza huko. And asthma began when na I was there. Nahubiri huku nasikia kifua kizito kifua. I was preaching with a congested chest. Nikajua tayari hiyo ishara hiyo ikija. Then I knew if this sign comes. Huwa sitalala. Then I will not sleep. Kakaa mashauri. I stayed for counseling. Jioni ikafika. Then evening came. Kifua ni kizito. And the basi ikawa ndio inafuliza sasa. So it was now going on. Nikaja nyumbani. Then I came home. Ah, usingizi hamna. And I didn't get sleep. Ndio ilikuja ile ya mwisho. Then it came exceedingly. Lakini ajabu. And the amazing part. Ikawa ndani mwangu. In my heart. Nimejaliwa tunda. I had the fruit. La amani. Of peace. La kukaa. Of remaining. Hallelujah. Hallelujah. Ndani mwangu kumeumbika bonde. In my heart I had the valley. Kawa nimeumbika amani na watu. And peace had come in me with all people. Ile lana ya manunguniko imeondoka. And the curse of murmuring had gone away. Maana mchungaji wakatoa alihubiri kwa ndani sana. Because the shepherd of the Lord really neno lana ya uchungu wa rohoni kwa wazazi. The curse of bitterness of the parents. Hallelujah. Hallelujah. Tena akaongeza tena kule Malindi 2003. And then he also preached in Malindi. Amen. Amen. Nilipojaliwa. When I was enabled. Tunda la amani. The fruit of peace. Lidumulo. That tarries. Lidumulo. That remains. Lisilojua kukwazwa. That doesn't know to be insulted, to be offended. Lisilojua kufanywa kombo. That doesn't know to be taken wrongly. Amen. Amen. Lenye kuachilia. That pardons. Lisilohesabu mabaya mwingine. That does not count the wrongs of the other person. Niliumbika hivi siku hizo mimi. That was created in me. Hata ukaniambia mjinga pambavu. Even though you make hapa ndani mwangu hapa. Inside of me. Ni mjinga kweli ndio maana Yesu alikuja. I'm really a fool and that's Yesu alikuja kuokoa wajinga. Jesus came to save the fools. Sisikii kweli kukwazika. I don't feel offended. Na sikuwa hivyo. And that's not how it was. Hata unaambia mjinga. When you insult me, hakuna mjinga kama wewe. There is no fool like you. Nasikia amani mimi. I just feel peace. Ni kweli Yesu. It's truly Jesus. Alikuja kuokoa wajinga kama mimi. Came to save fools like me. Ule ujinga ule uchungu wa zamani. And the bitterness that I had yes, long a time ago. Jesus took it away. Na kutoka siku hiyo. And since then. Nilipoombewa asthma ipone kamili. When I was prayed for asthma. Na mshere ishara za TB. And all the signs of the TB. Bwana Yesu. The Lord Jesus. Kwa sababu ninazaa matunda. Because I was being fruitful. Ya kuachilia ya kudumu. Of pardoning that tangu remains. Tangu nyumbani mwangu hata nje. It's my home and everywhere. Uzima ulikuja tele. And wellness came abundantly in the name of Jesus. Kwamba sita siumwi. It's not like I don't get sick. Hallelujah. Hallelujah. Hata wiki mbili tatu za zilikuja hapa nikakohoa, nikakohoa. 2 weeks back I was really coughing. Lakini nikiangalia moyo wangu ni amani. But in my heart I just saw peace. Nikakumbuka la Mungu linasema. Then I remained
I remember that of God. When a devil gets out of someone and goes wherever there is no water and walks and walks, and they'll go back to their home where they had chased me away, where I had done my where there was bitterness and hatred and murmury, and they chased me away and closed all doors. Let me go and see if they have remained in forgiveness. The devil comes back. Nikajua amerudi. And I knew that he has come back. Aone kama kuna mulinzi. To see if there is a anasema akikuta kumefagiwa. When they see that akikuta kumefagiliwa. When he has seen that it has already been swept. Kumefagiliwa. It's already swept. Lakini hakuna watchman. But there is no watchman. Amen. Yeah. Watchman, the guard. Je, mtu huyu, is this person? Bado tunda la amani liko hapa? Is the fruit of peace still in them? Au tunda la uchungu limerudi? Or the fruit of bitterness has come back? Akikuta hakuna watchman. If they see that there's no watchman guard, ni imani. The watchman is the faith. Hata ishara hizo zije, even when the signs lakini come. Unakiri Yesu ni Bwana. But you confess Jesus Shetani is Lord. Umeshindwa kwa jina the la Yesu. Devil, you are overcome. Alafu, and then uko kwa la Yesu. You are in that of Jesus. Amen. Amen. Ataangalia. He'll just be looking around. Okay. Hapa hapakalike. Then we can't stay here. Tarudi na nyuma polepole. He'll go backwards slowly. Lakini akiona kumefagiliwa. But when see that it has already been lakini swept. Lakini hakuna watchman. But there is no watchman. Kumeja kutetemeka ugonjwa wangu umerudi. Just worrying that my hakuna sickness neno has come back. Shetani umeshindwa. There is no word that hakuna you kupinga shetani. Rejecting hata the devil. Hata unauitwa ni ugonjwa wako. And then you call it oh, your disease. Hata kumbe anaita ni ugonjwa wako. So he says that's his disease. Kinasema. He says. Ataita wenzake saba. Njoni patupu. He'll call the other seven people. Come here, it's empty. Hata anasema sisi ni wake. Then he said that Johnny, come here. Saba wengine. Seven others. Tena wenye nguvu zaidi. Who are stronger. Hali yake ya mwisho mtu huyu Biblia inasema and the last part of this itakuwa mbovu hata kuliko ile ya kwanza. Will even be worse than maana wakija wanakitamizi zingi. Because when they come they now stay there. Naona mnaniangalia, asante sana kwa kutolala. Nashukuru sioni mtu analala. I'm not seeing people sleeping. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Asante. Thank you. Asante kwa kuwa thank macho. Thank you for being awake. Hallelujah. Hallelujah. Sante sana. Thank you so much. Mungu awabariki. May God bless you. Mungu wa. The God of. Hakuna furaha kubwa. There is no exceeding joy. Kuliko uombe. That you na pray. Na uone jawabu limekuja. And you see an answer coming. Na ndio Biblia ya Mungu anatuambia. That's what the Bible tells us. Ombeni mtapata. Pray whatever. Bisheni mtafunguliwa. No, it shall be open. Tafuteni mtaona. Seek, you shall find. Ni wewe. It's you. Lakini anasema. But he says. Mimi nimewachagua. I have chosen you. Si ninyi mlionichagua. It's not you who chose me. Muende mkazae matunda. For you to be fruitful. Tena matunda nayo yakae. And the fruits to remain. Yakae. To remain. Sasa matunda yenu yamekaa. So the fruits have remained. Amen. Amen. Tunda la upendo liko humo kila siku. The fruit of peace is of love is there. Tunda la amani na watu hapo ndani halichakai. The fruit of peace is there. Tunda la utifu kwa mume hapo ndani halichakai. The fruit of submissiveness is there. Tunda la upendo kwa mke hapo ndani halichakai. The fruit of love to your wife is still there. Tunda la kutolea Mungu hapo ndani halichakai. The fruit of giving to God is still there. Haya muombeeni baba sasa. Okay, now pray to the Lord. Muombeeni baba. Pray to my father. Hizo shida zenu. Your problems. Bwana atafanya, atafanya. The Lord will do it. Hallelujah. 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 Ah. Bwana akanijalia tunda la kukaa. The Lord gave me the fruit of remaining. Paka kesho. Until today. Mimi sijui kupazika na mtu. I'm never offended with anybody. Hallelujah. Hallelujah. Nami nilikuwa number 1. And I was the first. Hata mtu ameonywa. Even someone has been warned. Hata mwenye kumuonya. And the person who has warned Bwana siwe ndugu. Is greeting them. Praise mimi God. Mimi simpi mkono. I don't give them my hand. Imekuweje mtu. How come afanye jambo hili? Such a person does such a thing. And he's before the teaching. Nasikia ndugu huyo nimemkata kabisa. I feel being cut off with that brother.
Mtu unakaa kwa mafundisho ya missionary. You are staying with the missionary. Tena utende hili kivipi? And yet you do this. Hata missionary mwenyewe anamwambia bwana siwe ndugu. And missionary still tells them. Yeye jana alikemea. That he won. Tena yeye anasalimia ndugu huyu. And still greets the same person. Maana hachukii huyu mtu. Because he doesn't hate. Alikemea ule ubaya ndani mwake. He rebuked the badness. Huyo mtu ni mzuri. But this person is good. Mimi mtu huyo nimemchukia. Then I hate such a person. Niliona uzima haumo kila saa. I had no wellness all the time. Na waswahili wanasema. And the wise men say. Ukiona fisa amekula yule mgonjwa. When you see the hair had been eaten of the visitor. Wewe mzima ziba mlango na magogo. You who is well close down your door. Fisi kama amekula yule mgonjwa. When the hair has eaten up the sick. Wewe mzima funga mlango na magogo. You who is good close your door. Usidharau mtu maana ana unyonge. Don't despise anybody who is weak. Usidharau Mungu maana mtu maana ametatizika katika dhambi. Don't despise anybody who has fallen in sin. Don't despise. Aliyekuwezesha wewe ni Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe sisi. The one who enabled us is the Lord Jesus. Yesu alisema ninyi bila mimi hamwezi kufanya kitu. Jesus said without me you can't do anything. Bila mimi hamwezi chochote. Without me you can't do anything. Ukiona wewe umewezeshwa kushinda dhambi. When you have been enabled to overcome. Uwezo huo aliyokupa ni Bwana Yesu. That ability it's the Lord Jesus. Mwombe yule ambaye hajaweza usimdharau. Pray for the one who is unable, don't despise them. Naweza kuona leo. You can see today. Una manyonge mengi. You have so many. Na kulaumika kwa mengi. And being blamed. Maana uliishi mtu usiye hurumia wanyonge. Because you don't Panini? Have mercy. Why? Why? Kwa nini? Why? Wewe nawe ni mwanadamu. You are still a human being. Fisa amekula mnyonge. When the hair has taken the weak one. Zipa mlango na magogo. Then close your door with usiseme the Lord. Usiseme wacha mimi nilale mlango wazi. Don't say you want to sleep with the door open. Narije. And let it come. Nimeweka panga langu pale. I have put my sword. Wataamka asubuhi mguu uko huko tamburu. They'll wake up in the morning and the leg is on the other side. Maana yake meaning usidharau mnyonge, usidharau mnyonge, dharau wewe watu wa kupendana, kupendana na kuhurumiana na kuombeana. Love each other and pray for each other. Hallelujah. Hallelujah. Hataweza kuwa humu. You can't be here. Una manyonge mengi. You have so many weaknesses. You confessed a lot of curses. Dharau yako ni dharau. But your sin is despised. Dharau. Despise. Dharau. Despise. Dharau. Despise. Mimi dhambi nilikuwa nayo. I had that sin a lot. Kuchukia mtu maana ametenda maovu. Hating someone who has done evil. Nikajikuta na manyonge mengi. And I had so many weaknesses with me. Sikuwa na tunda la kuhurumia mwingine. I didn't have the fruit of feeling mercy. Sikuwa na tunda la kuhurumia wanyonge. I didn't have the fruit of mercy. Tunda hilo sikuwa nalo mimi. I didn't have that fruit with me. Tunda hilo la kuhurumia wanyonge sikuwa nalo. The fruit of being merciful with other people I didn't have. Sikuwa nalo tunda hilo. I didn't have that fruit. Nilikuwa na tunda la kudharau watu. I was always despising. Na tunda la dharau ni la shetani. And the fruit of despises of the devil. Hallelujah. Hallelujah. Je, wewe una matunda ya Bwana Yesu? Do you have the fruits of the Lord Jesus? Amen. Amen. Na yamekaa. And they have remained. Neno kukaa. The word remaining. Kukaa. Tarry. Ninyi mkikaa ndani. When you abide in me. Na maneno yangu kaa ndani yenu. And my words abide in you. Anasema hivyo tena katika hapo hapo tu saba. It says in the same verse. Ninyi mkikaa ndani. If you abide. Neno kukaa. The word abiding. Ndio maana waomba mengi hayaji. That's why you're praying for so much. Maana nyumbani mwako mara amani. Sometimes peace in your home. Mara mke ni vita. Sometimes you fight with your wife. Ndio una haja nyingi haziji. That's why so many needs don't come. Mwambie Bwana Yesu mchana wa leo. Tell the Lord Jesus this afternoon. Kweli ninazaa matunda. I truly have the fruit. Lakini si ya kukaa. But they don't remain. Uniumbie moyo mchana wa leo. Create in me this afternoon a heart. Hallelujah. Hallelujah. Uliona matunda yakayo. That fruits that remain. Hallelujah. Hallelujah. Na hatuwezi wenyewe. And we cannot be able to do it on our own. The one who enables us Bwana Yesu. Is the Lord Jesus. Hatuwezi wenyewe. We cannot do it on our own. Wenyewe. We cannot do it on Tusamea our own. Tusamehe hapo tumalize. Read for us, we finish. Neno kukaa. The word abiding. Hallelujah. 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 Ah. Vijana mwataka baraka nyingi. Young men, you have kazi so much blessing, kubwa, so many good works. Lakini mko nje na la Yesu. But you are outside with that of Muna Jesus. Mnayofanya hata wazazi wanahuzunika. Whatever you do, even your parents are really sorrowful. Mnaishi humu humu ma guest humu humu. You stay here in the guest houses. Na kuangushana humu humu wasichana. And you're always na wandugu mipango ya kando. And a lot of infidelity. Ndio mnakausha mvua isinyeshe. That's why you're making the rains not to come. Ukiuza gunia la mahindi. When you sell a bag of maize. Hiyo pesa badala ya ngaa kuletea mama chakula mnaenda nazo huko Nairobi. Instead of using the money to bring to your mother. Na Malindi. To Nairobi and Malindi. Mnakausha mvua kwa nini? Why are you making the rains dry up? Amen. Amen.
Itanyesha kwa wale wachache. It's going to rain to the few. Utavuna. But you'll not be able to cultivate. Kwani wewe uzuie watu wakose chakula kwa nini? Why should you stop people from getting food? Hallelujah. Hallelujah. Tusome. Read for us. Amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyo wapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo baba kwa jina langu awapeni. This is my commandment, that ye love one another as I have loved you. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Ye are my friends if ye do whatsoever I command you. Henceforth, I call you not servants, for the servant knoweth not what his Lord doeth, but I have called you friends, for all things that I have heard of my Father I have made known unto you. Ye have not chosen me, but I have chosen you, and ordained you that ye should go and bring forth fruit, that your fruit should remain, that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it to you. Hallelujah! Hallelujah! Ndio nimekwambia ni furaha ya namna gani. That's why I've told you what na kind of joy. Na njia ya kila Mkristo chini ya jua. Of hunger of every Christian. Mungu atimize. Whatever they pray God to do. Na ni amri yake Bwana Yesu. And it's the command of Narudia Jesus. Narudia kusema tu yeye alisema katika Mathayo 7. And I repeat that he said in Matthew 7. Ombeni mtapata. Pray for whatever you. Bisheni mtafunguliwa. Seek it shall be opened. Tafuteni mtaona. Seek you shall find. Si mhubiri tu aombe. It's not for the preacher ni to pray. Ni wewe uaminie. Yesu anasema omba utapata. For you who believes, pray and you get. Bisha utafunguliwa. Knock and you shall. Tafuta utaona. Seek you shall see. Taona Mkristo wa zamani. You'll see a Christian. Ana imani kweli kwa Mungu. Really has the faith. Lakini hata ameamka asubuhi. But having woken up in the morning. Maana tu mwili uko moto, mwili uko. Just the child, the ile hakika ya kuomba shetani umeshinda kwa jina la Yesu. Having the assurance of praying that the devil has overcome. For you to close your eyes. Useme wewe shetani. And say ye ambayo umelalia mwanangu. That has stayed in my child. Umenyanganya kula kwa amani. And have. Kunyonya kwa amani. And not be able to suckle. Jina la Yesu toka. In the name of Jesus, utona come na wasiwasi. You see the already mhubiri yuko wapi? Where is the preacher? Pastor yuko wapi? Where is the pastor? Alisema, he said, ombeni mtapata. Pray you shall receive. Bisheni mtafunguliwa. Knock it shall be opened. Tafuteni mtaona. Seek you shall find. Akina nani? Who are those? Wewe uaminie kwamba Yesu. You who believe that Jesus is Lord. Mbona hamna ujasiri huo? Why don't you have that bravery? Maana unahukumika na dhambi. Because you are being condemned with the sin. Una matunda ya pasayo toba. You don't have the fruit that requires repentance. Na hata kama kuna jambo hukumika nalo. Even though there's a thing that you're being condemned. Unaomba Mungu nisamehe. In your heart pray to God kwa to forgive. Kwa vita nilivyofanya nazo jana kwa mke wangu. For the fights that you had. Ukijaliwa toba kule moyoni. When you enable the repentance. Ombea mwana. Pray for your child. Pastor mmoja alipiga simu kutoka huko Kwale. There is a pastor who called from Kwale. Juzi Ijumaa. On Friday. Anasema eh niko hali mbaya. He said I'm in a bad kichwa. Condition, a headache. Ah, hata mzeezia akanambia basi amepiga simu huyo. And elders here said that he's called. Hata anasema and he says kama ingewezekana apate tikiti aende nyumbani. If it's possible let him get the fare back. Sasa nyumbani ndio kupona. So I thought, does going home is huko nyumbani ndio shetani hakuna huko. Does it mean at home the devil is not there? Ni sawa anaweza. It's okay, he can go home. Nikampigia simu. I called him. Aya baba ni vipi? Anasema eh. Okay, what is it? Niko hali mbaya, kichwa. I'm in a very bad condition. Niko kitandani. I'm even in bed. Na uko na nani hapo? So whom are you with? Hapa natunzwa. I'm being taken care of. Lakini hali yangu si nzuri. But my condition is not good. Kichwa kinatwanga kabisa na mwili umekosa nguvu. I have a very bad headache. Kwa hivyo wataka waende nyumbani? So do you want to go home? Ah, masaa yameenda. He says it's already. Naomba tu niombe. I ask you to pray for me. Ngine kesho ndio naweza kwenda. So that I can go maybe tomorrow. Sasa mtakalo ni uzima. So whatever you want is wellness, yes. Haya funga macho ndugu. Okay, close your eyes. Vita viko chini ya jua. The fights are under the sun. Yesu alisema dhiki iko chini ya jua. Jesus said that tribulations are there under the sun. Mimi nimeushinda ulimwengu. But give
I overcame the world. Funga macho. Close your eyes. Alisema tukiomba lolote kwa jina lake Bwana Yesu. Whatever we pray in the name atafanya of the Lord, he will do it. Haya tukaomba. Then we pray. Wewe shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. You devil have overcome in na, the name of unapoomba. So when you pray, una quote you're in brackets. In brackets. La Mungu hapo ndani. That of God. Nikaomba. I prayed. Hey, Mungu wa. Oh God of. Oh. Baba mwanzilisha mama mwanzilisha. Our founder father and our founder mother. Katika Yakobo. In James. Ulisema. You said. Mtu wa kwetu amekuwa hawezi. When someone of our own is unable. Ameomba dua. And they have prayed. Na changamuke. Let them be joyful. Aimbe zaburi. And sing songs. Lakini bado hawezi. But they are unable. Aite wazee wa kanisa. Let them call the church elders. Yani ameomba. Meaning that they are prayed. Ameomba dua. They have prayed. Ana moyo wa kuchangamuka. And they have a joyful haya, heart. Haya imbe imongovo. Let them sing that there is power. Mana anaamini nimepata. Because they are believing that they've got. Lakini bado. But still. Aite wazee. Let them call the elders. Mana kuamini anaamini. And they believe. Tumaini lake liko kwa Mungu. His hope is in God. Lakini hajachangamuka. But they are joyful. Aite wazee. Let them call the elders. Wakiomba kwa imani. When they pray with faith. Mgonjwa huyo atainuka. And that sick person na hata kama liko neno. And even though they Bwana atasamehe. The Lord will forgive. Nikaomba hivi. Then I prayed. Wewe Bwana ulisema. You Lord said. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi. When one is unable. Aombe dua. Let them pray. Ana moyo wa kuchangamuka. They have a joyful heart. Aimbe zaburi. Let them sing the song. Tena amekuwa hawezi. And they are unable. Aite wazee wa kanisa. Let them call the church elders. Ndugu huyo ametimiza Biblia. And he has fulfilled the Tangu Bible. Tangu jana ni mgonjwa. Since then he was sick. Ameomba dua. He has prayed. Amechangamuka. And he is joyful. Hajapata nafuu. He has not got well. Amepiga simu. He has called. Kwa wazee. To the church elders. Na ulisema tukiomba. And you said when we pray, mgonjwa huyo atainuka. The sick will be hata kama okay. Liko neno, even though there is a word, utamsamehe. You forgive. Msamehe huyo ndugu. Forgive that brethren. Hallelujah. Hallelujah. Umuinue sawa sawa na neno lako. And may you uplift him na in accordance Mungu with your word. Na wewe Mungu wa Jacob. And you the Lord of Jacob Isaac. Mungu wa baba missionary. The God of our missionary. Na mama mwanzilishi. And our founder mother. Ulisema. You say. Utalitazama neno lako. You look at your word. Na ulitimize. And fulfill it. Timiza neno lako umuinue. So that your name can lift. Umuinue. May you lift kichwa him. Kichwa kile. That head. Kifua kile. That bosom. Pale kitandani alipo. Where he is. Ainuke. Let him go up. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi. In the name of Jesus Christ our Lord. Kamwambia fungua macho. And I said open your eyes. Amini. Believe. Hallelujah. Hallelujah. Akasema asante. And he said thank you. Ah nikiamuka nikiona nitaenda nyumbani mwambia. Wake up. Sirembo nikupona umepona. Just know that you're well. Tulipolala tulipoamka Jumamosi jana. When you slept and woke up yesterday. Amwambia haya namna gani? Asked him how is it? Hata anacheka he. He is laughing. Hallelujah. Hallelujah. Anasema Mungu akubariki sana Pasika. May God of our founder akubariki sana ni mzima mimi. I am okay right now. Hata sina haja ya kwenda nyumbani. And I don't need to go home. Ni nguvu tu sijapata lakini. Bodily strength. Ah nashukuru. But I thank Mungu amwanzilisha ameniponya. The God of our founder has healed me. Yes. Ubarikiwe sana na waambie tukuza Mungu wa missionary. I say glorify the God of missionary. He is a Mungu wa kuokoa. A saving God. Anasema hata Jumapili ni umoja. Even on Sunday we are having the unity. Jumapili ni umoja. During the Sunday we are having the unity. Kesho ni umoja. Tomorrow we have the unity. Hapa kwangu ni umoja. Even here we are having the unity. Nguvu ndio sijapata. I don't have the bodily strength. Namwambia nguvu za mwili. I told him the strength of the body. Ni chakula. Is food. Lakini but akasema naomba. He said I'm asking. Pastor atakaye kuja angaa nisaidie. Namwambia hakuna neno. Let him assist me. Si wala he. You are eating yes. Nguvu zitakuja. Then strength will come upon you. Nikapigia pastor ukienda pale matunda. Then I call the pastor when you go over. Haya, utasika ibada maana pengo hapo. Because there kidogo nguvu za mwili hazijaje lakini uzima umeingia. The bodily strength are not there but yuko mzima mpaka kesho. He's okay. Hallelujah. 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 Unapoomba when you pray na usimame kwa la Mungu and you remain in that hata Yesu Bwana Yesu Jesus Christ alimshinda shetani he overcame the devil kwa neno la Mungu by the word of God imeandikwa that it's na written imeandikwa it is written na imeandikwa it is written akatoroka shetani and the devil ran away. Tunda la imani la kudumu. The fruit of peace of neno abiding. Kukaa. The word tarrying. Imani
Faith abide in it. Hallelujah. Hallelujah. You are sometimes outside, uchungu, sometimes bitterness chuki, or hatred muke, mume, to your wife, to your husband, mara kwa wazazi, or despising your parents, mume, and bitterness to your husband. Hamkai ndani. You're not tiring in it. Muna matunda yasiyo kaa. You have fruits that don't remain. Mara Yesu anaona matunda la upendo, And Jesus is the fruit of love. Mtu wangu akaendelea hivi huyu. And when this person goes on like this, with this peace, namtimiziaje za moyo wake. I will fulfill their heart desire. Mara kesho. And tomorrow, haoni tunda hilo tena. Doesn't see that fruit anymore. Hallelujah. Hallelujah. Sasa mgeni huyu. So this visitor, hata andaliwe. For him to be looked at, hajakaa kwa kiti akaonyesha hivyo wamefika. And they have not sat to show that they are there. Atapikiwaje kinono. So how will they be prepared? Lakini mgeni aliyekaa. But a visitor who stays. Ameambiwa karibu. And told welcome. Na and remains. Hata amefunguliwa runinga hata anaangalia. And the television has been put on. Anaona wanakwaya wakimba. And sees choir members singing around. Utaona watu wanaenda chemba kwanza kuwaza. You see people go to the chamber and think. Na huyu mgeni huyu. Now this visitor. Anawaziwa. And thinking of what to do to him. Nazi, ko wapi, nazi, where are the coconuts so that we prepare? Mana mugeni, siku ya kwanza, ni because wali the visitor. Siku ya kwanza, mugeni, ni wali na panza, siku ya kwanza. We have some rice prepared for kuna them. Kitabu, nilisoma, wakati huo, misi jakisahau. There is a book I read back then. Mugeni, siku ya kwanza, a visitor on the first day. Ni wali na panza. It's rice and the relish. Sijui, yes. Panza ni nini, sijui, ni nazi, I kume. Don't know what it is. Siku ya pili, on the second day, ni wali na panza. It's the rice and the... Siku ya tatu, and on the third day, panza imeishi. Na huyu haendi. And this visitor is not going. Hai, haizuru. Okay, omena okay. Wako. We have the sardines. Siku ya ine hajaenda. On the fourth day, they are still around. Hata mahindi yana lemewa na kwekwe. And the maize meal... Na mugeni haendi kwao. And the visitor is not going. Ataambiwa tunaenda shambani leo. They'll be told, okay, now we are going to the farm. Sisi leo tunaenda shambani. We are now going to the farm. Ah, basi utaenda pamoja na nini? Okay, we are going to go together. Then they go together. This is the gem. Mgeni huyu asiende kwao huyu. A visitor who doesn't even go to their home. Watu wanataka kwenda limia kwekwe. People want to go and cultivate and they are still around. Anga umepewa chai ya asubuhi. At least you've been given tea in the morning. Wanakungoja anga waseme haya basi leo nitaenda. They are waiting for you to say okay, I'm going today. Basi wanaochoka ni wanadamu. Those who get tired lakini are them. Lakini ukitaka kwa Mungu upate kitu. But when you stay in uwe mgeni wa kudumu kwa Mungu wa kudumu ndiye anatikiwa kila siku. An everlasting visitor in God. Zaka ya kudumu. Tithe that's everlasting. Shukurani za kudumu. Thanksgiving that's everlasting. Kujenga makanisa furaha ya kudumu. Constructing churches are joyful that is exceeding. Kutoa vitu kwa kudumu. Giving things exceedingly. Si mara umechoka. Not sometimes mara vyaenda wapi. Sometimes where are they going to? Mungu hafanyi kazi. Then God will not surely work. Lakini anasema. But he says. Endeni mkazae matunda. Go and be fruitful. Na matunda yenu yapate kukaa. And your fruits to remain. Umwambie Bwana Yesu mchana wa leo. Tell the Lord this afternoon. Hallelujah. Hallelujah. Nijalie. Enable kwa yule azae matunda to ya be kayo. The ones who stays. Maana yake ni umbie moyo utunzao. Meaning a heart that keeps. Moyo utunzao. A heart that upholds. Unipe uwezo wa kutunza. Enable me to uphold. Maana ninakuacha haraka Bwana Yesu. Because I leave you so fast, the Lord. Nakuacha haraka mimi. I leave you so fast. Nijalie roho ya kutunza. Enable me to keep. Niwe yule azae matunda. One who is fruitful. Ya kaayo. That remains. Neno kukaa. The word abiding. Baraka ziko. Blessings are uzima there. Uzima uko. Wellness is there. Amani iko. Peace is there. Ndio wa Kristo wengi chini ya jua wanashangaa. That's why Christians are the signs. Hawa ambao na Mungu anatimiza. All this who pray and God manifest. We learn to remain. Hata mji huu umejaa baraka na amani. There are so many blessings in mana this place. Maana una mtu aliyekaa. Because there is someone who Baba abides. Baba missionary. The father missionary. Na mama mwanzilishi. And our founder mother. Walikaa katika kupenda watu jinsi. Married in loving people. Kukwazika. They were never offended. Tuko hapa. That's why we are here today. Mana walikuwa na upendo wa kukaa. Because they had a love that stayed. Hata umetukana, umelaumu. Even though you have insulted and blamed. Anasema, rimba manunguniko hayo mengi ni njaa tu. He says all that mummery is hunger. Ile, take this sugar. Na majani yale. And tea leaves. Na mahindi hayo. And this maize. Na maharagwe yale. And the beans. Pelekeni. Take it. Haya. Mara. Asante. Okay, thank you so much. Bwana asifiwe mama mwanzilishi. Thank you. Anasema asifiwe sana. Praise God, I found a mother. Ah, anajua hapa nimeokoa ndugu. Then they knew that I have saved someone. Okay, it was hunger. Njaa ikiwa kwa mtu ana maneno mengi, siku hizi wandugu hawaoni watu. Nowadays, brethren, don't look at each other.
Jirani kama huyo mpeleke mfuko wa unga. Such a neighbor just take a bag of maize. Utaona zia amenyamaza. And you'll see them being calm. Wandugu hawaoni watu, wewe unaona watu. Brethren, don't, do you look at people? Uanze wewe kwanza kuona watu. You first look at people. Uwe na tunda la kuona watu wewe. You have the fruit of taking care of people. Wapeni watu vitu. You give people things mutapewa. And you shall be given. Uanze wewe kwanza kuwapa watu. You start by giving. Lakini wewe watakopewa wewe. But you want to be given. Anasema wapeni watu. And it says give kwanza to people. Muwape watu. That you give to people. Ndio ninyi nanyi mtafanya nini? That's when you will be given. Uwe na tunda la kuwapa watu vitu. To have the fruit of giving to Ndio people. Ndio Mungu naye atafunganya nawe uletewe. That's when God will command for Wengine people to brought watu wakupewa tu. Some of you are just brought for tunda every time. La kuwapa watu vitu. The fruit of giving to people. Hallelujah. Hallelujah. Even though you don't clap, I will clap. I'm clapping to the God of our Father. You're not clapping for me. Hallelujah. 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 Okay, this has been saved and the other. We are all saved. And everyone else. I ask you to stand. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mungu vongo vongo voya jambo. Mungu vongo voya jambo. Mungu vongo vongo voya jambo. Oh, what a God.
cannot be able Yesu to alisema, Jesus said, bila mimi hamwezi kitu. You cannot be able to bila do mimi hamwezi kitu. Without me, you can't do bila anything. Mimi hamwezi without kitu. Me, you can't do anything. Yeye ndiye anaweza kutuwezesha sisi. He's the one who can be able tukae to do for us, to tarry in his word. Tukae kwa neno lake. To remain in his word. Moyo wa kutunza. A word that abides. Yeye anaweza kukuambia wewe. He's the one who can create it. Anasema nimewaagiza. He says, I've commanded you matunda, to go and be fruitful. Na matunda yenu yakae. And the fruits to remain. Maana yake kutunza. Meaning abiding by it. The one who enables us uwezo anaye yeye. He has the ability. Anasema ndiye anaweza kutulinda sisi. He's the one who can secure us. Tusijikwae. Not to stumble. Na kutusimamisha katika furaha kuu. And to be in the exceeding joy. Yeye ndiye Mungu mkuu. He is the great na God. Na mkozi wetu. And our Savior. Katika Bwana Yesu. In the Lord Jesus. Uwezo una yeye. He has all the na power and majesty. Na utukufu. And dominion. Tangu sasa, from now, tangu jana, from yesterday, na sasa, and today, na hata milele, and forever, uwezi mwenyewe kijana, you cannot be able to do it, kusema young man, hapana kwa dhambi, to say no to sin, kusema ndio kwa utakatifu, to say no to sanctification, kusema mimi siwezi, don't say you cannot hakuna be able awezae, to, there is no one who is able kutii mume, to obey your husband, utake, it's for you to mange, want, Bwana naomba, tell the Lord that I pray uwezo wa kukaa, to have to stand, nisiwe mgeni wa kusimama, don't be a visitor who is always unitalie uwezo wa kukaa, enable me to remain. Nizae matunda ya kukaa. To be fruitful and remain. Maana yake mwenye kutunza. Meaning the one who secures it. Kutunza neno kutii. To obey. Kutunza kupenda. To love at all times. Kufunga madhambi kwa kukaa. To confess by tarrying. Kupenda ndugu ulikokaa. And remain in loving. Uwezo wewe unatoka kwa Bwana Yesu. It's only the Lord who can enable. Baba ninakushukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa mwanzilishi. Hatuwezi wenyewe. Bila wewe hatuwezi. Mujalie kila mmoja anayekujia mchana wa leo. Uwezo wa kukaa ndani ya neno lako, uwezo wa kutunza neno lako. Wengi wanaomba, wanataka wakila waombalo wapate, lakini wanakata tamaa. Wanakata tamaa maana hawapati, maana hawana kukaa. Wanafundishwa mengi, tunawafundisha mengi, lakini kukaa, kutunza hamna. Mjalie kila mmoja naye kujia, ukampe uwezo wa kutunza lako Bwana. Maana unatafuta marafiki zako Bwana ili utende kazi pamoja na wao. Mujalie kila mmoja kukaa, awe na matunda yaliyokaa, awe na matunda yaliyokaa, tunda la upendo lililokaa, tunda la amani na watu lililokaa, tunda la kusamehe lililokaa. Uwape uwezo huo watu wako mchana wa leo, walio hapa, walio nje kote duniani. Usiseme ni kwamba nina mhubiri. Yesu yuko pamoja nawe huko Dubai, huko Amerika. Lakini je, wataka uwezo uko? Yusufu alikuwa ugenini, lakini akawa amekaa kwa amri za Mungu wa baba yake. Hakumtenda Mungu dhambi. Hata huko uliko, ukajaliwa kukaa kwa na Mungu. Utoke kwa njia mbovu, ujizoeze kukaa. Cheo utakacho ni chako na utakipata kutoka leo. Mradi ukubali Mungu nisamehe. Nisamehe maana nimetambua sina kukaa. Mara wameshiriki maovu, mara wameshiriki chuki kwa wakubwa, mara wanunguni kama bosi wako. Ujaliwe kukaa. Kila mmoja amuombe Mungu. Everyone to pray. Mwambie Bwana, nimetambua God, tena maombi mengi. Huyajibu maana sina kukaa. Nipe uwezo wa kukaa. Niwe yule azaye matunda ya kaayo. Unipe uwezo wa kutunza. Kila mmoja amuombe Mungu. Muombe Mungu kila mmoja. Asante Baba tukushukuru. Asante Baba tunakushukuru. Mungu wa mwanzilishi. Angalia ndugu hao wanabidii. Wanabidii lakini hawana kukaa. Mara wanatoka Baba. Mara wamependa, mara ni chuki. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Uwezo watoka kwako Bwana. Mujalie kila mmoja kukaa. Awe yule azaye matunda ya kaayo Bwana. Roho ya uaminifu imbike ndani ya kila mmoja Bwana. Uliumpa Yusufu kukaa. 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 Asante Baba. Asante Baba tunakushukuru. Mungu wa mwanzilishi. Hatuwezi mwenyewe Baba.
baraka ziko, ahadi ya mema iko Bwana. Lakini nani akaye? Jalia Baba watu wako, Mungu wao Baba mishehari. Kutunza. Asante Baba, tunakushukuru. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Kusema ndio kwa utakatifu. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Ni asante na kushukuru. Ni asante Bwana Yesu, tunakushukuru mchungaji. Hatuwezi wenyewe Bwana. Imani yenye kukaa. Tumaini lenye kukaa. Furaha ya wokovu iliyodumu. Asante Baba na kushukuru. Mungu wa mwanzo. Ninakushukuru Baba, asante. Ponya watu wako waokoe Bwana. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu bila wewe. Asante Baba na kushukuru. Ni asante Baba, tunakutukuza. Uwezo watoka kwako Baba. Shetani amewafanya watumwa siku nyingi. Bwana Yesu, tuwezeshe. Kuwezesha kila mmoja aliye hapa, aliye nje, kukaa. Kukaa. Asante Baba, tukushukuru. Kukaa. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Kukaa. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru mchungaji mwema Yesu. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Kutenda mapenzi yako hatuwezi wenyewe. Uwezo wako uchushe ndani ya vijana, wasichana, kwa mama, kwa wazee, popote pale walipo. Uliyewezesha Yusufu, uliyewezesha Rahabu, wezesha kila mmoja Bwana. Baraka ziko. Ahadi bado ingaliko ya uzima. Ahadi bado ingaliko ya uzima. Ahadi bado ingaliko ya uzima. Baba, ni asante. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Hatuwezi wenyewe Baba. Hatuwezi wenyewe Baba. Hatuwezi wenyewe Baba. Hatuwezi wenyewe Baba. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Hatuwezi. Ukatimize haja ya moyo ya kila mmoja Bwana. Waponye watu wako Bwana. Uwatimizie haja za mioyo yao. Uwaponye haja za mioyo yao. Wamekubali kukaa. Umewasamehe, watimizie haja za mioyo yao. Milini mwao waone uzima. Kwa jina lako Bwana. Madaraka, vyeo, makazi wanayotaka, biashara wanazotaka, Bwana watimizie. Wamekubali kukaa kukutumikia wewe Baba. Inua biashara zao. Fungua kazi zao. Asante Bwana. Tunakushukuru Baba. Tunakushukuru Baba, ni asante. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Baba, tunakushukuru. Hatuwezi wenyewe Kristo Yesu Bwana. Timizia watu wako haja za mioyo yao Baba. Wafanikishe. Wawe baraka kwa kanisa lako. Nakushukuru Mungu wetu, ni asante. Asante Mungu, tukushukuru. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Makofi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Kwa hivyo, therefore, ondoka hapo kiamini nimebarikiwa. Leave here when you feel your blood.
Na uamini nimepata haja za moyo wangu. Believing that you've got your heart. Pale shetani alizuia nikiomba sipate leo nitapata. Where the devil was hindering, now you've got it. Sasa ujizoeze kukaa sasa. So being able to remain. Upendo nyumbani wa kukaa. Let the love that remains. Hallelujah. Hallelujah. Na utaona Mungu anafanya. And you'll see God manifesting. Na hivyo ndio tunasafiri sasa. And that's how we are traveling. Hiyo meli sijui imefika Unguja inaenda, wewe wangoja wewe. You're still waiting, the ship is still moving. Still moving. It's still moving. Unguja. It's now in Germany. Imefika Unguja meli inaenda. That's how the ship is moving. Hallelujah. Hallelujah. Ingia ndani, safari litafungwa mlango. Get in, the ark will be closed. Mlango bado uko wazi. The door is still open. Hallelujah. Hallelujah. Mulango wa safina bado uko wazi haujafungwa bado. The door of the ark is still open. Maana yake hata kama umeshumu na shaka, meaning even though you are, mulango bado uko wazi, ingia ndani. It's still open, get in. Bado kidogo ufungwe. We are almost closing it down. Lakini unangojwa wewe. But it's you being waited for. Hallelujah. Hallelujah. Ukiingia wewe unafungwa. When you get in, it's going to be closed. Maana yake paka wewe utakapookoka. Meaning it's until you get saved. Injili itahubiriwa. Then the gospel will still be preached. Hallelujah. Hallelujah. Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi. One sister to close with the word of prayer. Ninakutukuza ee Mungu wetu Baba. Maana umetuona Baba hatukai katika lako. Tunasumbuka duniani maana hatuna kule kukaa. Tunashukuru Mungu kumtumia mtumishi wako siku ya leo Baba, kututoa Baba katika utumwa. Nashukuru Baba maana umetuokoa. Nashukuru Baba kila mmoja aliyekulilia umempa Baba roho yenye kukaa. Tunashukuru Baba kwa mtumishi wako ametuombea ili tukaweze kwa na hiyo roho ya kukaa katika lako Baba, katika kutolea katika chapo ewe Mungu, tukaweze kupewa ile roho ya kukaa. Tunashukuru Mungu wa mishidari kwa neno hilo Baba. Asante kutufungua. Asante kufungua kanisa lako. Ninakutukuza Mungu wa mwanzilishi. Ee Mungu, naomba mtumishi wako kamzidishie uwezo na nguvu zaidi. Ili Baba kesho tena tukaweze kula kutoka kwake. Kamchalie uwezo na nguvu kutoka kwako. Ee Mungu wa mishidari, asante. Jina lako litukuzwe ee Mungu. Kamulinde, kampe uzima na amani pamoja na nyumba yake. Nyumba ya mishinari ukaifinike na nguvu zako za Roho Mtakatifu, ukawe pamoja nao siku na mchana. Tunakutukuza ee Mungu, asante. Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa, maana ni rehema zako tu, maana ni huruma zako tu umetaka kututoa katika utumwa wa kusoka katika neno lako. Ninashukuru kwa kule kutufungua. Tazame bada hii tumeianza mikononi mwako. Sasa tunairegesha tena Baba mikononi mwako. Katutafirishe kwa amani waliokuja na kila chombo kwa kila namna. Ee Mungu, kawalinde, ukawaongoze, ukawape kutafakari neno lako siku na mchana. Ninatukuza Mungu wa mwanzilishi. Nami nimetimiza na umetenda. Ni kwa jina lako makozi wetu. Amen. Sante Yesu. Sante Mungu mwenyezi. Sante. Amen. Karibu mama, karibu. Welcome mama. Nina wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Amen. Na Mungu awabariki sana. Amen. Amen.